Tuko live na tunaanza. Karibuni tena Ijumaa nyingine katika kipindi chetu cha kila Ijumaa ambapo hukutana hapa kubadilisha mawazo juu ya mada tofauti. Na leo tumeona tutoke nje kidogo. Tufuatilie mada ambayo iko fresh na up to date. Na swala ambalo halizungumziwi sana lakini ni muhimu. Mkutano wa tabia nchi unaoendelea nafikiri bado Glasgow, lakini hata hivyo swala la tabia nchi nafikiri ni muhimu kulizungumzia pia kwa upande wa Afrika na Tanzania. Kwa hiyo programu yetu ya leo tumeigawa sehemu tatu kama mnavyoona. Tutaanza na mjadala ambao tutaanza kwanza kuzungumzia mabadiliko ya tabia nchi hususan nchini Tanzania. Kwa bahati mbaya Baruani Mshale amepata dharura, hatoweza kuwa nasi, lakini tuna wageni wetu wengine na uzuri wetu mmoja wa panelist atakayezungumza yuko mjini Glasgow. Dada Mishi almaruf Mwanahamisi Shindano anapojulikana kwa jina jingine kama Mishi mnapomjua nyote. Halafu yeye ndo atatuletea summary ya mkutano uliokuweko na viongozi wa Afrika walikuwa na sauti gani au sauti zao je zilikuwa nzito kiasi gani, na kidogo kutuchambulia kuhusu hotuba ya Rais Samia Suluhu. Na katika sehemu yetu ya tatu tutazungumzia jinsi gani narratives za tabia nchi zinazohusu masuala ya jinsia, wanawake wanaathirika vipi. Na kwa kuanza basi pia nimtambulishe mratibu wetu wa leo ambaye ni dada yetu Ashura ambaye atatuongozea mjadala huu muhimu katika siku hii ya leo. Karibu. Asante sana Naj kwa kuandaa mjadala huu muhimu na karibuni nyote katika hii inaonyesha nini sasa? Yeah. Karibuni nyote katika mfululizo wa vipindi hivi vya kila Ijumaa kupitia Cyber Launch. Ni na furaha sana kuweza kushiriki tena mara pili leo kuratibu mjadala huu. Naj, kama ulivyosema, huu mjadala si nje sana kama unavyodhani au watu wengi wanavyodhani, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi matokeo yake yana athari kwa kila idara, kijamii, kiuchumi, kisiasa na kila nyanja za maisha. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa kila mtu kuweza kushiriki na kujua namna gani tunaweza kujifunza mbinu za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu hayaepukiki. Tayari tunapitia mfumo huu wa tabia nchi kubadilika kutokana na mambo mbalimbali. Kwa hivyo karibuni sana wasikilizaji wanaofuatilia kwenye mitandao na wageni wa aliko watakaotusaidia kutoa mada ya leo. Tunajadili kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na hasa mkutano huu wa 26 wa mabadiliko ya tabia nchi unaoendelea huko UK, Glasgow. Na sasa sijui kama Mwanahamisi tayari amefika, kwa sababu yeye angetusaidia kwenye hiki kipengele cha kwanza kutupa muhtasari wa mkutano wenyewe, hasa wamezungumza nini na sasa tukienda kwenye upande wa viongozi wa Afrika ambao rais wetu mheshimiwa Suluhu Hassan ameshiriki. Na kwa mfano leo nilikuwa nasikiliza hotuba fupi ya mheshimiwa rais. Amezungumza mambo mengi kwa kifupi na ambayo yalinifurahisha na kunishtusha ni kusema kwamba Tanzania tunapanda miti milioni 257 kila mwaka. Hii ni namba kubwa, nilifurahi lakini nikajiuliza kwamba kwenye uhalisia hiyo miti ipo huko chini inapandwa kweli, kwa sababu sasa hivi Tanzania tunapitia tayari kwenye ukame na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Unakuta majira yanabadilika kwa sababu miti mingi imekatwa, na inaleta majibu kwa sababu familia nyingi zinategemea nishati ya kuni kupika na mambo kama hayo. Kwa hiyo watu wanakata miti, wana mahitaji ya kukata miti.
lakini wakati huo huo miti tunahitaji pia kwa ajili ya kutuletea mvua, kutuletea hewa safi, kuhimili ardhi isipate mmomonyoko. Sasa mara nyingi jamii nyingi wanakata tu miti bila kupanda, lakini inaonyesha kwamba kumbe kuna juhudi labda za serikali na watu binafsi kwamba miti milioni 257 kila mwaka inapandwa Tanzania. Kama dada Mishi kwa hapa atatusaidia, sijui kama yeye hilo ana uhakika nalo au dada Hulia kwa ujumla kuhusu ile hotuba fupi ya Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan. Nacho janiambia kama mwanamiti wa kwanza. Okay, bado hajafika, lakini mimi naona kwa kama program nilivyokutumia tuanze na mjadala wa tabia nchi nchini Tanzania, ili kwa wale walikuwa hawafahamu vizuri tuwape kama introduction na background. Na nimempata kaka Joseph hapa, ameingia, atachukua nafasi ya kaka Barwan, kwa hiyo ameshaingia. Okay, afadhali. Asante sana. Karibu sana Joseph. Kwa hiyo katika mjadala huu kama tulivyoona kwenye program tutaanza na Dr. Edmund na labda kaka Joseph kwa kutufungulia kipengele chetu cha kwanza ambacho ni mabadiliko ya tabia nchi. Sawa. Asante. Okay, asante sana Naji kwa ufafanuzi. Sawa, kama nyote ambavyo mmeshasikia, kwanza karibuni wageni wote. Leo tutakuwa na Mwanahamisi Singano, mwana feminia kindakindaki, mdau wa maendeleo na haki za wanawake. Dr. Barwana amepata udhuru, lakini tutakuwa na ndugu Joseph ambaye atamwakilisha. Pia tuna ndugu Dr. Edmund Mabuye na Mary Ndaro kuzungumzia mabadiliko ya tabia nchi nchini Tanzania. Kwa hivyo mimi nina maslahi na mada hii kwa sababu nimewahi kujishughulisha huko nyuma, nimewahi kupata mafunzo na taasisi ya AGO kule Afrika Kusini kuhusu kupambana, kwanza kufahamu mabadiliko ya tabia nchi na kutumia mbinu mbalimbali za kuweza kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo kwa sababu tuna wataalamu, basi niwakaribishe wao moja kwa moja watuambie, hasa kwa watu ambao hawaelewi, unapozungumzia mabadiliko ya tabia nchi hii inamaanisha nini? Karibu sana Dr. Edmund Mabuye. Asante sana mratibu. Yeah. Endelea, una dakika 5-10 kwa kuanzia. Okay. Nashukuru, moja ni wapongeze kwa kuandaa hii mada nzuri. Ni mada ambayo inavuta hisia za watu wengi kwa sababu sio Tanzania tu, kiulimwengu ni swala ambalo lina mashiko sana kwa sababu linagusa almost kila sehemu au nyanja ya maisha ya watu, lakini pia kwenye sekta mbalimbali. Sasa upande wa Tanzania, kama ambavyo tumekuwa tukiona kwenye ulimwengu mzima na hadi kuwa na mikutano ya kimataifa, mabadiliko ya tabia nchi yanajionyesha kwa namna mbalimbali. Kwanza kwa tafsiri halisi, na kama ambavyo wengi tunafahamu, tunazungumzia mabadiliko ya tabia nchi kwa kuangalia namna ambavyo kumetokea mabadiliko yanayojidhihirisha katika mwenendo wa mvua na joto, hasa kwa maana kwamba lazima tuwe na uthibitisho kwa kuangalia kama kweli tumekuwa na mabadiliko aidha upungufu au kuongezeka, ambayo yanakuwa yamethibitishwa kwa vipimo ambavyo vinachukuliwa muda mrefu. Lakini kwa sasa tunaenda pia na kuangalia namna ambavyo wananchi wetu, hasa maeneo ambayo sekta nyingi zinategemea mwenendo wa mvua au wa hali ya mvua au mwenendo wa hali ya hewa, basi zinavyokuwa zinaathirika. Kwa hiyo tunakuwa na namna mbili ya kuthibitisho. Moja ni hiyo climate data analysis, lakini pia tunakuwa na hiyo ya kwa kuangalia namna ambavyo watu wana perception kutoka kwao. Lakini tunazivalidate au tunazithibitisha kwa kutumia climate data analysis. Sasa tukija kwa upande wa Tanzania, mimi moja niseme kwamba ni kati ya nchi ambazo zinaona mabadiliko yakitokea, lakini pia yakiathiri sekta mbalimbali.
na sekta nyingi zinazoathirika zinaathirika kote kuanzia ngazi ya vijijini, lakini pia mjini au kwenye ngazi za mijini. Lakini pia na kingine ambacho kimetokea kwa maana ya kuanza, kwa sababu unapokuwa kwanza lazima uguse labda maeneo mbalimbali ambayo yataibua mjadala au yatasaidia pia kujadiliwa zaidi mbeleni, ni kwamba kama serikali au kama nchi nayo inafanya jitihada, kwa sababu sio kwamba tu mabadiliko yanatokea na athari zinatokea au zinaathiri sekta mbalimbali au maisha, mifumo ya maisha bila nchi kufanya jitihada. Jitihada zinafanyika na kwa namna mbalimbali, moja kwa kuanzia namna ambavyo serikali imejikita zaidi katika kuanzisha taasisi mbalimbali, wadau mbalimbali wameshiriki pia kuanzisha, lakini pia imeweka mifumo mbalimbali ya kisera na mikakati mbalimbali kuhakikisha kwamba inaweza ikakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na upande, kwa mfano, unapotokea sasa kwenye ngazi hizi za taasisi ya kujenga uwezo au kutoa maarifa kwa watu, kwa kweli programu nyingi liko ya tabia nchi ni nini, athari zake ni wapi, na mikakati gani ambayo ni appropriate. Kwa hiyo kwa kuanzia tu ndiyo ambayo ningeweza kusema. Asante sana Dr. Mabuye kwa ufafanuzi wako kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Labda kama nikidadavua kwa lugha la rahisi, angalau watu wanaweza kuelewa kwamba tulivyozoea kuona majira na hali ya hewa sasa ni tofauti, na hizi tofauti wakati mwingine zinakuwa kali sana mpaka zinaweza kuleta madhara, kwa mfano ukame au mvua nyingi, mafuriko na mambo kama haya, au joto kuwa kali sana. Kwa hiyo hii ndio ina maana ya mabadiliko ya tabia nchi. Na hata juu ni jana au ni juzi, nilisikia watu wakazi wengi wa Dar es Salaam wakilalamika jua limekuwa kali sana, yaani unatembea mchana unajiona kama unapikwa kwenye oven. Kwa hiyo hii yote ni moja ya viashiria kwamba tuko kwenye mabadiliko ya tabia nchi, na athari zake tunaziona moja kwa moja, zinaathiri kila mtu, mwananchi wa kawaida kabisa. Unaona athari, mkulima anaona athari, wafugaji, na binadamu wote ambaye anaishi kwenye dunia tunaona kwamba hali ya hewa inabadilika. Kwa hivyo sasa ningependa kumkaribisha ndugu Joseph ambaye anamwakilisha Dr. Baruani. Utueleze kwa maoni yako, unaonaje kuhusu mabadiliko ya tabia nchi nchini Tanzania? Karibu. Halo. Halo. Nasikika? Ndiyo, nasikika, karibu. Okay, nashukuru. Network yangu sio stable sana, lakini labda niseme machache kabla hajakatika. Mabadiliko ya tabia nchi, kwanza ni swala ambalo ni la kweli na linaleta madhara sana kwa binadamu, kwa mimea, kwa wanyama na kwa dunia kwa ujumla. Na kwa sehemu kubwa mabadiliko ya tabia nchi yanachangiwa kwa sehemu kubwa sana na binadamu, yani kwa asilimia kubwa. Shughuli zetu za maisha ya kawaida yana madhara makubwa kwa nature. Kama alivyosema aliyetangulia, kuna masuala mengi tunaweza kuangalia kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Sana sana tunaangalia mfano masuala ya kuongezeka kwa joto, kwamba as time goes, yani kuna mabadiliko makubwa, na dunia ikiongeza nyuzi moja centigrade ina madhara makubwa sana kwa nature, kwa binadamu na masuala mengine kama hayo. Lakini inaleta madhara hasa kwa watumiaji wa rasilimali, kwa sababu mfano tukiongelea context ya Tanzania, asilimia kubwa ya Watanzania ni wakulima, according to the data ni wafugaji na watu wengine ambao kwa namna yoyote ile wanategemea mvua. Sasa kuna wakati tunakuwa na changamoto ya namna ambapo
tunaweza tukapata hiyo manake inaweza kanyesha sana, manake ikawa na madhara kwa binadamu, kwa maana ya kuharibu uchumi na masuala mengine, ama isinyeshe kabisa, ambayo pia ina changamoto zake. Lakini nyingine, manake tumesema mfano hayo makundi ambayo yanategemea moja kwa moja kwa maana ya kwa maana ya mvua, lakini inapelekea pia kukauka mfano kwa vyanzo vya maji, kuharibika kwa kupotea kwa misitu. Pamoja na kwamba kuna tunasema kwa sehemu kubwa inawezekana kwamba tunakata, lakini pia mabadiliko ya tabia nchi yenyewe yanapelekea, manake maji huwa manake mvua inavyonyesha inaweza ikaondoka kwenye uso wa dunia, lakini na kuwepo kwenye kama water table, manake mimea na masuala mengine yanaweza kaendelea kukua. Lakini pale ambapo mabadiliko ya tabia nchi yanaleta madhara kwa mazingira, unaweza kuona kwamba mimea asili inaanza kupotea, kunakuwa na mimea mingine tofauti inanyemelea, inatoka kwa sababu ya masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Sasa kuna wachangiaji, manake juzi tuliona kilichokuwa kinafanyika Glasgow, ambaye nadhani ilikuwa ni nzuri, lakini sijui mfano kama sisi kama nchi tumejiandaje, kwa sababu ukisikiliza kauli ni kama tunataka fedha bila kusema kwamba namna gani tunazielekeza hizo rasilimali, na za kwetu by the way, kabla ya kuomba kwa watu kuhakikisha kwamba tunapambana na mabadiliko ya tabia nchi, ambayo kimsingi watu maskini ndio wanaathirika sana. Kwa hiyo nchi yetu kama nchi maskini inaathirika pakubwa sana kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, ambayo kwa sehemu fulani inawezekana sisi ni wachangiaji wadogo, lakini sio wadogo, kwa sababu tuna plantation kubwa, tuna njia nyingi sana za kiuchumi ambazo kwa namna fulani yanaweza kaathiri mazingira, pamoja na kwamba we are not industrialized that much, lakini tunachangia kwa namna fulani katika mabadiliko ya tabia nchi. Lakini nyingine, kuna masuala ya population ambayo hatuisemi sana. Jinsi idadi ya watu inavyoongezeka, manake matumizi ya rasilimali zinaongezeka. Manake ni kwamba tunanyang'anya uasili wa dunia ambayo kimsingi ilikuwa inayo. Kwa hiyo, na bahati mbaya ni kwamba hatuangalii namna gani tunaweza tuka maintain populations, ama walau tukapunguza hiyo speed ya kukua kwa idadi ya watu. Na data zinasema kwamba in the next 8 years or 79, Tanzania will be among ya nchi 10 ambazo zitakuwa na nusu ya population duniani. It will be the nchi ya 10 kwa idadi ya watu duniani. Sasa hii ina maana gani? Ina maana kwamba rasilimali ambazo tunazo kwa maana ya vyanzo vya maji zitakuwa zinagombaniwa na hao watu, ambaye kimsingi watakuwa ni wengi sana, karibia milioni 176. Maana yake ni kwamba mfano kama tutaendelea kutegemea kilimo, kwa sababu miaka 80 ijayo haina tofauti na miaka 60 tulionayo ya uhuru, yani ni miaka karibia zinakaribiana. Maana yake tusipobadilika tukaendelea kusema kilimo ni backbone of our economy, maana yake ni kwamba tunategemea sehemu kubwa ya population ya watu milioni 176, then itakuwa ni hausikiki. Joseph, nafikiri na matatizo ya network. Okay, sawa. Basi tunaweza kuendelea. Sehemu ya jamii maskini kwa sababu ya wanachokitegemea jamii. Okay. Okay, Ashura? Ili katika kidogo lakini nimerudi. Karibu. Okay, hello? Hello, nakusikia, karibu kuendelea. Okay, nilikuwa namaanisha, nasema kwamba manake kama
hatua hazitachukuliwa, manake binadamu, wanyama watapata madhara makubwa sana. Na swala la mabadiliko ya tabia ya nchi sio la leo, na yawezekana alijatokana industrialization peke yake, kwa sababu kuna mfano baadhi ya species kama dinosaur walipotea before industrialization, kabla ya kuwepo kwa nao chengeo aliyochengeo pakubwa na binadamu kutumia rasilimali zinazo ambazo kimsingi ni sehemu zinazotokana na matumizi ya ardhi. Kwa hiyo si swala ambalo ni geni, lakini kwa sasa linaonekana kwamba tumeenda kwenye extreme point, kwamba tusipochukua hatua manake kuna kuangamiza watu wengi sana kama hatua zitachukuliwa. Lakini kwa maana ya madhara ilisha kuwepo kitambo sana, maelfu ya miaka iliyopita, lakini ujio wa viwanda, idadi kubwa ya watu na namna ambavyo sasa tuna njia nyingi ambazo tunatumia kuchota rasilimali, migodi, manake tunaharibu mazingira kwa ujumla wake. Yeah. Asante sana Joseph Ole Shangai kwa mchango wako mzuri na kuonyesha kinagaubaga kwamba kweli mabadiliko ya tabia nchi ni kitu ambacho kipo na kimekuwepo kwa miaka, lakini kwa sasa madhara yake ni makubwa na inaathiri binadamu wengi kwa ujumla duniani. Kwa hivyo tuna kazi kubwa ya kufanya. Na pia nimefurahi ulipoonyesha wasiwasi wa hotuba ya rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kwa mfano mimi nilishtuka kuhusu idadi ya miti 257,000 na kwamba utumiaji wa umeme wa jua unachangia kwenye gridi ya taifa karibia 8%. Na kama haya mambo yanafanyika ni jambo jema, na kwa sababu nchi masikini kweli zinahitaji msaada kuweza kukabiliana na matokeo ya tabia nchi ambayo kwa kiwango kikubwa imesababishwa na viwanda, lakini kweli hata sisi binadamu maisha yetu ya kila siku yanachangia kuathiri tabia nchi. Kwa mfano kuchoma moto, Watanzania wengi tunapenda sana kuchoma moto. Kwa hiyo ule moshi unaenda kwenye anga, inasogoa anga ambayo inatuzuia sisi tusipate mionzi mikali ya jua. Ile anga ikitoboka ndio jua linakuwa kali Tanzania pasi. Na mambo kama haya. Basi sasa nimkaribishe Bi Mary ndani. Ashura. Yeah. Nach. Sikusikii Nach. Nach ni kama left nimeona. Okay. Basi kwa kuendelea nimkaribishe Mary Ndaro, uko hapa? Yes, Ashura. Sawa. Karibu tufafanulie kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na athari zake kwenye suala la ujinsia. Namna gani na athari kwa mfano wanawake, na ni kwa namna gani tunaweza kufanya mikakati na mbinu ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa jicho la kijinsia. Karibu. Asante sana. Kwanza nadhani nitakuwa naongezea na kwenye alichokuwa ameongea mzungumzaji aliyopita, lakini pia nikiwa na rifaa kwenye hotuba ya Rais Samia ambapo alikuwa anauliza mataifa tajiri kwamba kama mataifa maskini ikiwemo Tanzania yanajaribu kukabiliana na kuleta mchango wake mkubwa kwenye kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, then wanategemea kuona mataifa makubwa pia yakiwa yanaongeza spidi, kwa sababu spidi yake hairidhishi kwa sasa. Kwa hiyo ni kuna haja ya kuongeza spidi, samahani, na kati ya hizo spidi ni pamoja na ile climate change financing, na pia akaongelea swala la kilimo, akaongelea swala la uvuvi na swala la misitu, lakini pia swala la kupanda miti kama wengine walivyoongelea. Sasa kwenye inapokuja kwenye swala la ujinsia, kwanza
tunaangalia ama mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri vipi wale watu wa chini ambao ni wanaume maskini, wanawake maskini, vijana, wanaume na watu, wanawake au makundi ambayo yanaishi pembezoni na watu wenye ulemavu. Maana yake ni kwamba kama mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri zaidi nchi maskini, maana yake ndani ya nchi maskini kuna maskini zaidi, lakini ndani ya nchi maskini kuna watu ambao wanaathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi ukilinganisha na makundi mengine, na haya ndio baadhi ya makundi ambayo nimeyataja. Kwa mfano alikuwa anaongelea swala la kilimo, na swala la kilimo au na uvuvi, na kuna mzungumzaji aliyopita pia ameongelea swala la kilimo. Tunaangalia kilimo chetu kingi bado kinategemea, ni kilimo kinachotegemea mvua, na sasa hivi tuna misimu ambayo haitabiriki. Kwa hiyo tuna misimu ambayo ni kuna huyo mzungumzaji aliongea ameshaongelea pia kwamba kuna misimu ambayo either kuna mvua nyingi sana au hakuna mvua kabisa, ni ukame uliopitiliza, kuna upepo mwingi sana au upepo ambao haueleweki. Yani sasa hivi ni mabadiliko ya tabia nchi ambayo huwezi kujua lini nini kinatokea. Kuna wakati tulikuwa kuna baadhi ya maeneo ambayo wananchi wameamua wenyewe kwa njia zao za kienyeji, lakini wakishirikiana na mamlaka ya hali ya hewa, kuwa kuna ukiwa wanafuatilia mabadiliko ya tabia nchi kuona labda lini mvua itanyesha, ni viashiria gani ambavyo vinaonyesha kwamba mvua itanyesha, viashiria gani vinaonyesha sasa hivi kuna ukame na nini, vitu vya aina hiyo. Lakini pia hivyo vitu sasa hivi pia viko unpredictable. Sasa ukiangalia hizo, ukikombine hiyo kutokutabirika kwa hali ya hewa, maana yake ni kwamba kunaongeza kutokutabirika kwa maisha ya watu wa hali ya chini, hasa wale ambao wanategemea kilimo na wale wanaotegemea uvuvi. Na mfano unaangalia kuna sehemu zingine ambayo sehemu yao kubwa ya uchumi inatoka kwenye uvuvi. Kwa maana yake ni kwamba wao pia wataathirika. Alafu pia kitu kingine, kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, kuna natafuta neno zuri la Kiswahili, kuna so many don'ts ili kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, au at least kupunguza athari na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo kuna masharti mengi sana, na kuna hii ambayo kwamba msichome miti, ambapo sasa hivi watu wengi sana wakati miti ya wachomi misitu wafanye nini, badala ya kukata miti unapanda miti, au ukikata mti lazima una replace na mti mwingine. Kwa hiyo kuna ile ambayo pia ugumu wa maisha unaongezeka, kwa sababu unakuta ni kwamba tunawaambia wananchi kwamba msitumie kuni, msitumie mkaa, msikate miti, lakini hatujawekea nyenzo nyingine ya wao kuweza kuweza kupika chakula, hatujawekea nyenzo nyingine ya wao kuweza kujipatia kipato kingine. Na hiyo haimaanishi kwamba wananchi waende kukata miti, kwa sababu dunia ni yetu wote na wote tuna jukumu la kuitunza. Lakini ni vizuri pia tunapoongelea kwamba tunataka kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, tusiweke tu masharti wakati huo hatuna mipango mikakati ambayo ipo kuhakikisha kwamba tunaleta mbinu mbadala ili hao watu waweze kumudu maisha. Kwa hiyo ukiangalia kwenye athari, ni kwamba kwenye ile kwamba tunakabilianaje watu wa tabaka la chini, watu wanaishi pembezoni, kila wanachokipokea kila siku ni usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Sheria mdogo ndogo zinatengenezwa, matamko makali sana yanatolewa kwa lengo zuri kuhakikisha kwamba hii dunia yetu wote tunailinda. Lakini unakuta kuna usifanye hivi nyingi, lakini hakuna mkakati mwingine ambao unawapa njia mbadala ya wao kuendelea kuexist, ya wao kuendelea na maisha yao, ya wao kuendelea kuishi na kufanya shughuli zao za kila siku ambazo zinawaingizia kipato. Kwa hiyo kwenye mabadiliko ya tabia nchi ukiangalia, kwanza athari ni kubwa kwa watu wa hayo makundi ambayo yako pembezoni na watu maskini, na hasa wanawake, kwa sababu inawakumba zaidi, na hasa kwenye maeneo ambapo inabidi wahame. Kwa mfano ukiangalia kwenye maeneo ya ufugaji, kwa sababu ya ukame inabidi watu wanaotafuta malisho waende mbali zaidi kuliko walivyokuwa wanaenda mwanzoni. Sasa hivi wanaenda mbali zaidi, maana yake ni kwamba watu wanakaa nje ya familia zao kwa muda mrefu sana. Na kama wanakaa nje ya familia zao kwa muda mrefu sana, tunajua kwa maana nyingi wanaoachwa na familia ni wanawake ambao wanalea watoto na wazee. Kwa maana yake inakuwa inaongeza mzigo kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo athari ni nyingi, lakini kwenye zile kwamba solutions bado kwa kiasi kikubwa haziji kwenye kutatua au kuleta unafua maisha, nyingi zinakuja kwenye suluhu ya kuambia watu kuna msululu wa usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, na ukifanya hivi utakamatwa au utatozwa fine. Lakini wakati huo hatuna mipango mikakati ambayo imewekwa makusudi kwa ajili ya kuwasaidia hawa watu wengine waweze kuendelea na maisha ya kila siku. Kwa mfano watu wanaotegemea uvuvi, kuweka mipango mikakati ambayo itawasaidia kwamba kama mfano leo uvuvi hauwezekani, nini kingine wanaweza kufanya. Kwa hiyo kuna hiyo mipango ambayo kuhakikisha kwamba watu wanaweza bado wakaendelea kusurvive. Na rais alikuwa anaongelea mfano Zanzibar,
ambao wao ni kisiwa, wamezungukwa na maji. What happens kwa watu ambao wanategemea huko kama ni utalii? Nini kitatokea? Je, tuna mipango ambayo imewekwa madhubuti? Na kuna mzungumzaji aliyopita ameongelea kwamba tunaomba pesa. Na ndio ni vizuri tuombe pesa kwa sababu tunahitaji hiyo pesa. Kwa kwenye kushughulika na mambo tunahitaji kuwa na finance kwa ajili ya kudili na mambo. Lakini hiyo pesa inakuwa channeled wapi? Kwa sababu lazima tuangalie who are the most impacted. Na shida moja ambayo ipo ni kwamba tukiomba pesa kwenye global stage tunaomba kama sisi mataifa maskini. Tukirudi na sisi hatuangalii kwamba tuko ndani ya nchi maskini yenye watu maskini. Sasa tu focus kwa watu maskini. Kwa hiyo tunataka watu wengine wa focus kwetu kama nchi maskini, lakini tukirudi mipango yetu hatuiweki katika namna ambayo na yenyewe ina focus kwa watu maskini kuliko matabaka mengine. Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia hivyo, kwa kuangalia makundi yapi ambayo yanaathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi, na ni mipango ipi iweko makusudi kwa ajili ya hayo makundi. Kwa sababu ukiwekea mipango ambayo ni madhubuti kwa ajili yao, na wao pia wanapata morali na wanapata sababu pia kuendelea kuyalinda mazingira. Asante Ashura. Asante sana Mary kwa mchango wako, na kweli umezungumza kitu muhimu sana, na mimi nimewahi kujiuliza huko nyuma, hasa wanaposisitiza watu masikini tusikate miti kwa ajili ya kupika, lakini unaambiwa ununua gesi na mtungi wa gesi unaanzia 1,050 kwenda juu, wakati kupitia kuni unaweza kununua kibaba kimoja cha mkaa labda 500 1,000 kila siku kidogo kidogo, lakini gesi huwezi kununua kidogo kidogo. Kwa hivyo mara nyingi hizi njia mbadala haziangalii kabisa wananchi wa pembezoni, wananchi maskini, kwamba waweze kuhimili na kumudu gharama na upatikanaji. Kwa sababu ninaamini kabisa kama gesi ingeuzwa kidogo kidogo kama kibaba cha mkaa, basi wananchi masikini tungeweza kununua, kwa sababu hatuwezi kuweka hela ya kununua kesho. Sisi tunasafuta hela ya kula leo na ipata unanunua leo. Kwa hiyo sasa siwezi kununua gesi ambayo nitatumia mwezi mzima, wakati hata sijui kwamba kesho nitapata chakula wapi. Kwa hivyo kweli kuna haja ya kuangalia sana hizi njia mbadala za kutumia nishati, kwa mfano kwa jicho la kijinsia, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuhimili mtungi wa gesi au hata umeme wa jua. Ni gharama sana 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 kwa wakati wa kutumia mara ya mwanzo kabla wakati kama hujanunua vifaa, yani mpaka ununue vifaa uwekewe, ni gharama sana, ingawaje baadaye kuna kuwa mna gharama kwa sababu unategemea tu jua. Basi ndugu Mwanahamisi Singano amefika. Bado namtafuta na bado anaonekana hana network, kwa hiyo tulizungumza kidogo tu akapotea. Okay. So, tunaweza kuendelea? Naam. Yeah. Sawa. Sasa kwa sababu bado tuna matumaini tutampata mzungumzaji mwingine ndugu Mwanahamisi Singano ambaye angetusaidia kutupa muhtasari wa mkutano wa 26 wa mabadiliko ya tabia nchi unaoendelea kwa Glasgow. Lakini sasa kwa kuwa bado hajafika, basi ni wakaribishe tena wasemaji ambaye angependa kuzungumza kwa ujumla kuhusu mkutano huu unamaanisha nini, kwamba nchi wanachama kimataifa wanakutana kujadili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hii inamaanisha nini hasa kwa mfano kwa nchi kama Tanzania au nchi za Afrika kwa ujumla? Sijui nani angependa kusema, lakini naweza kumtaja jina Dr. Edmund Mabuye. Asante mratibu. Labda nianze tu kwamba kabla sijaenda kwenye mkutano wenyewe, nimependa namna ambavyo wenzangu wameweza kuzungumza vizuri kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Labda nitaka tu nigusie eneo moja, kwamba kuna vitu kwenye mabadiliko ya tabia nchi, kuna tofauti, tunatumia zaidi maneno mawili. Moja ni kuna kitu kinaitwa climate change, kama ambavyo tunasema mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia kuna climate variability, ambayo of course ndio inakuwa na athari nyingi zaidi hata kabla ya athari zenyewe za mabadiliko ya tabia nchi kutokea. Kwa mfano hii ambayo Bwana Joseph na mzungumzaji aliyepita amezungumza, mfano kuongezeka kwa mvua kwa kiwango ambacho hakikuwa hakikuwepo na ambacho sio rafiki katika uzalishaji, au kupungua kwa mvua sana kwa kiwango ambacho sio rafiki kwa uzalishaji, au
kutokana na kuyumba mwanzo mwa mvua au kuisha kwa kipindi cha mvua, aidha kiishe mapema au kiendelee au mvua zichelewe kuja au ziwahi kuja kinyume na utaratibu wa awali ambao ulikuwepo katika shughuli za kibinadamu, inakuwa ni changamoto sana kwenye sekta mbalimbali, na wanaoathirika sana ni wale ambao wanategemea sekta au maisha yao yanategemea zaidi kwenye mwenendo mzuri wa hali ya hewa. Sasa shughuli nyingi hasa nchi zinazoendelea, hasa shughuli za kilimo, ufugaji, sekta ya maji, na hasa maliasili, kwa sababu kilimo kishaathirika manake mbadala wa maisha mara nyingi unakuta ni maliasili zilizoko karibu. Sasa wananchi lazima tafute namna ya kuishi, kwa sababu ndiyo namna. Ndio maana unaona kuna changamoto pia, unakuta kunakuwa na uhusiano mkubwa kati ya shughuli za binadamu pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa kwenye upande wa mwanzoni nilidokeza kidogo kuhusu kwamba kama nchi inafanyaje. Ilikuwa ni swala tu kwamba katika mazingira kawaida ambayo yanatokea, sera tumekuwa nazo na mikakati mbalimbali imekuwapo, lakini changamoto kubwa imekuwa ni kwamba namna ambavyo tunaweza tukahimili changamoto hizo kwa kutumia vyanzo vya ndani pekee yake, kwa sababu athari zingine zinakuwa nje ya uwezo wa bajeti za kawaida, na wakati mwingine athari zinatokea kwa kiwango ambacho kinazidi hata uwezo wa sekta yenyewe kuhimili. Sasa ndio maana unaona sasa kuna haja ya kushirikiana kimataifa, kwa maana ya uhitaji wa nchi zinazoendelea kuomba pesa au kusema ni swala ambalo ni la kimataifa, ni swala mtambuka, ni swala ambalo wao wanawajibika zaidi. Bwana Joseph aligusia kuhusu wao kuwajibika kutokana na shughuli hasa za viwanda zinazosababisha mabadiliko ya tabia nchi, na katika kuwajibika huko lazima pia wawajibike kwa maana ya kusaidia nchi zinazoendelea ili ziweze kuhimili katika mazingira ambayo zinapunguza pia au zinatekeleza shughuli au zinaishi zinakuwa na mifumo ya maisha ambayo haiendelee kuathiri mazingira yaliyopo. Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho ni muhimu zaidi kukiangalia. Lakini kama nchi kwa mfano rais anaposema kwamba tunahitaji, sasa hivi wameshapeleka andiko ambalo linaonesha kwamba kwa mfano katika mazingira kawaida nchi zinazoendelea sisi tunahitaji zaidi tutekeleze shughuli ambazo ni adaptation, yani za kusaidia kuhimili. Lakini nchi zilizoendelea zinapaswa kweli kuwajibika kuhakikisha kwamba zinapunguza uzalishaji wa gesi joto ambazo hizo ndizo zinazochangia zaidi katika masuala ya mabadiliko ya tabianchi. Sasa katika mazingira kama hayo ndio maana nchi zinazoendelea zimetengeneza NDC ambayo ni andiko au ni mkakati unaoonesha kwamba ili tuweze kufikia kwenye kiwango cha kuhimili lazima tutekeleze shughuli hizi ambazo zimeainishwa katika NDC. Na wanapoenda kule sasa wanakuwa na NDC ambayo pia inakuwa inaainisha vipaumbele vyao vya kuhakikisha kwamba tunaweza tukapunguza moja uharibifu wa mazingira, lakini pili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaweza kuhimili athari hizi katika hali ambayo ni rafiki zaidi. Sasa katika mazingira ya kwenda kwenye mkutano sasa Glasgow, ilikuwa ni kwamba wapeleke maoni yao au ajenda zao kubwa zikiwa zimeainishwa katika NDC, ambayo katika NDC hiyo inaonesha vipaumbele, na ili utekeleze lazima uhakikishe kwamba unatekeleza kulingana na kuendana au kusaidia kuchangia dunia kuwa ni sehemu salama ya kuishi. Kwa hiyo wakati nchi zilizoendelea zinapunguza uzalishaji wa gesi joto, na sisi nchi zinazoendelea lazima tutengeneze au tuwe na mifumo ya maisha ambayo ni rafiki kwa mazingira. Kwa sababu kati ya kitu ambacho kimekuja kugundulika katika masuala ya kuhimili athari za mabadiliko ya tabianchi kuwa ni kitu muhimu sana ni hizi tunazoita ni ecosystem based adaptation. Kwa maana kwamba ni ile mikakati ya kuhimili athari za mabadiliko ya tabianchi zinazotokana na rasilimali tulizonazo. Kwa mfano
ili tuendelee kuwa na maji au vyanzo ambavyo vyanzo vya maji vikiwa salama katika hali ya mabadiliko ya tabianchi, lazima tuhifadhi vyanzo vya maji. Na ili tuendelee labda kuwa na ufugaji ambao ni endelevu, lazima pia tuwe na shughuli za ufugaji ambazo zinaweza zikahimili au zikaendana, au uwekezaji ambao tunaufanya lazima uendane na hali ya mabadiliko yenyewe. Au tukiwa na ili tuweze kuishi vizuri kwa hali ya mwenendo wa mabadiliko ya tabianchi, lazima tuhifadhi misitu yetu vizuri, na misitu mingi inakuwa na faida kubwa kwenye mifumo ya maisha yetu, kama ambavyo nitangulia kusema kwamba ni sehemu pia ambayo mvua inakuwa inaboresha ile hali ya hewa ya eneo. Kwa hiyo tukiwa na hifadhi mzuri zaidi unaweza kusaidia. Sasa namna ambavyo mzunguzaji mmoja amesema inakuwa finance, moja ni kwamba ukiangalia budget nyingi zinakuwa zinagusa baadhi ya vipengele. Lakini kugusa kule au kwenye budget zile zilizopo ni lazima ziwe supported pia na vyanzo vya ndani, lakini vyanzo vya nje. Sababu athari nyingine zinakuwa kama nilivyotangulia kusema zinazidi ule uwezo halisi ambao upo, kwa sababu inakuwa ni kitu wakati mwingine athari zinatokea bila kujiandaa, kwa sababu ni mabadiliko ambayo yanatokea labda katikati ya msimu wakati ambapo budget za serikali zimeshapita. Kwa lazima uwe na vyanzo mbalimbali kuweza kusaidia maeneo mbalimbali ambayo yanafika na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa kitu pekee ambacho kwenye mkutano huu nilitarajia na ilikuwa ni muhimu, ilikuwa ni sauti sasa ya nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania, kuhakikisha kwamba tunawashawishi hao wenzetu ambao wameendelea kuweza kusaidia utekelezaji wa NDC. Ili kuhakikisha kwamba tunaweza kuhimili zaidi na kuchangia katika masuala ya upunguzaji wa uzalishaji wa gesi joto zinazotokana na uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho ni muhimu sana na kitu ambacho kinapaswa kupewa kipaumbele na nchi zinazoendelea ziweze kusaidiwa katika eneo hilo. Sasa nikija kwenye makundi maalum, maana yake ni kwamba katika kusaidia sasa kuhimili, ilipaswa kama ambavyo aliyetangulia kuzungumza, ilipaswa pia kuangalia kwamba ni nani zaidi anaathirika na ni kitu gani ambacho kifanyika kinaweza kusaidia katika kumwezesha kuishi au kuendana na hali ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri niliona pia nizungumze kugusia kidogo kwenye mkutano, lakini pia kugusia vitu ambavyo vinafanyika na nini ambacho inapaswa kufanyika. Asante sana. Asante sana Dr. Mabuye kwa mchango wako muhimu na kuonyesha pia umuhimu wa mkutano huu wa kimataifa wa nchi wanachama kujadili mabadiliko ya tabia nchi, na kwamba kweli kuna umuhimu wa nchi wanachama kukutana na hasa hizi pande mbili za nchi zinazoendelea na zilizoendelea, kwa sababu athari zinapatikana kote, lakini hasa usababisho kubwa ni nchi ambazo zimeendelea. Kwa hivyo kweli kuna umuhimu kwamba wakutane na kushawishiana na kukubaliana kwa namna gani wanaweza kushirikiana. Lakini nilikuwa na swali ambalo naweza kulipeleka kwa ndugu Joseph Oleshangai. Wao nadhani sauti ya viongozi wa Afrika imesikika ipasavyo, kwa sababu mara nyingi makubaliano haya ni ya hiari. Na tangu wameanza kukutana, unaona kwamba kuna tija yoyote? Karibu Joseph Oleshangai. Hebu revise kidogo swali, yani irudie. Sawa. Umesema sauti ya viongozi wa Kiafrika imesikika katika kueleza vipaumbele vyao ambavyo Dr. Mabuye ameeleza NDC, kwamba wanashawishi kwa mfano kupewa fedha kuhimili matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi. Wewe unaviona kwamba sauti za viongozi wa Afrika zinasikika kwa hizi nchi zilizoendelea kuhusu kupambana na athari za matokeo ya tabia nchi? Okay. Nadhani inasikika.
inasikika kwa sababu kimsingi walioathirika sana na mabadiliko ya tabia ya nchi ni hizo nchi tunazoita nchi zilizoendelea, ndio wameathirika pakubwa. Sisi tuna feel madhara makubwa kwa sababu kwa sehemu kubwa tunategemea nature. Ukikuta baadhi ya nchi za Ulaya kwa mfano na Amerika, kuna misimu hata kutembea ni issue kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi, barafu na masuala mengine ambayo kimsingi sisi hatuna. Sisi ni madogo kiasi ukilinganisha na wao, lakini tunaumia kwa sababu ya umaskini wetu. Kwa hiyo nadhani sauti inasikika kwa sababu wanachokisema, na mfano kama tulimfuatilia Rais Samia alichokisema kwa maana ya namna gani dunia tunaweza tukashirikiana wote na namna gani ni vizuri kusaidia nchi maskini, it was good. Na nadhani wanaelewa kwamba mwisho wa siku ili tuweze ku stabilize hii masuala ya climate change ni lazima tusiwaache baadhi ya watu, ni kama COVID. Usipotia chanjo, maana yake ni kwamba huo ugonjwa hautaisha. Usipoweza kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi Afrika, ambayo ina highest ina population now grow kuliko almost eneo lolote. China na India wana population kubwa, lakini Afrika ina growth rate kubwa. Usipoweza kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi Afrika, maana yake ni kwamba madhara makubwa itapeleka duniani, si Afrika peke yake. Kwa nadhani usikika imesikika, lakini ni kwa namna gani utekelezaji wake utakuwepo ni bado tuna changamoto. Tuna changamoto kwa sababu kuna watu bado wanaona mabadiliko ya tabia ya nchi is a thing by the air, kwamba kama vile unaona ipo haipo, bila kujua this is just a fact kwamba ipo na tunahitaji kuchukua hatua. Tuliona juzi mfano, maana yake kuna nchi zenye uchumi mara Joseph, sikusiki. Utakuwa umekatika labda. Basi tunaweza kuendelea. Kama utarudi utaendelea. Okay, changamoto ni kwamba hao wanaosema kwamba hatua zichukuliwe kwa namna fulani huku ndani hawana hiyo policy ya kuhakikisha kwamba tunapambana na changamoto za tabia ya nchi. Wanaweza kawa wanasema vizuri sana huko nje kwamba tupambane kwa umoja wetu kama dunia, lakini huku ndani hiyo nadharia, kwa maana kueleweka, wanaeleweka kwa sababu wanasema kilicho sahihi, utekelezaji wake huku ndani ndio tofauti. Asante sana, natumai umekamilisha ndugu Joseph. Yeah, asante sana kwa mchango wako. Nakubaliana na wewe kwamba athari za mabadiliko ya tabia nchi zina athiri nchi zilizoendelea na zinazoendelea. Lakini uligusia swala moja kuhusu majira. Na kwa maoni yangu, ingawaje sio mtaalamu, majira sio athari matokeo ya tabia nchi. Kwa mfano umezungumzia barafu, ni wakati wa kipindi cha baridi kali kuanzia mwezi wa 12 mpaka wa 2 nchi nyingi za Marekani na Ulaya Magharibi wanapata barafu na baridi na kwa kali sana kwa sababu ni majira yake. Na wakati wa kiangazi inakuwa jua vile vile joto kali. Kuna kipindi tunasikia kuna nchi mpaka wananchi wanakufa wakati wa kiangazi kwa sababu jua linakuwa kali sana kuliko walivyotarajia. Lakini kule Tanzania, kwa mfano mimi natoka Dar es Salaam, tuna majira mawili tu, ama mvua inyeshe sana ama jua kali sana.
kwa hivyo hatuna majira mengine kama nchi zingine ambazo wanazo. Lakini nakubaliana nawe kwamba athari za mabadiliko ya tabia nchi zina athari zaidi nchi masikini kwa sababu ya umasikini na miundombinu na rasilimali ambazo ziko zimeunganika kabisa na mazingira yetu, na wakati huo hatuna mbinu ama njia mbadala, ama kwa sababu serikali imeshindwa vile vile, kwa sababu haingia kilini mpaka leo baada ya miaka 60 ya uhuru. Sio Watanzania wote tumeunganishwa na umeme, angalau atengekwa umeme wa maji. Kwa hivyo inabidi watu wengine watumie kuni kupata joto, kupata kupika, kupata mwanga na mambo kama haya. Na wakati huo huo tunakata miti zaidi kuliko tunapopanda, pia sijui kwa nini, na tuna wizara ya mazingira na mambo kama haya. Kwa hivyo kweli kuna muhimu sana sana, na hasa sisi wananchi mmoja mmoja pia tuna nafasi yetu. Nilizungumza mwanzoni kwa mfano Watanzania wengi tunapenda kuchoma moto. Kuchoma moto si kitu kizuri kwa sababu moshi ule mvuke wa mkaa unaenda kuathiri anga ambayo inatuzuia sisi tusipate mianzi mikali ya jua, au kutenganisha takataka kwa mfano. Unakuta mtu anaweka chakula mfuko na nini pamoja, lakini kumbe ungeweza kuweka chakula peke yake na hata ikakusaidia kuja kuwa mbolea ukifukia chini kwenye mchanga baada ya muda. Na makaratasi kuna watu wanatumia sasa hivi kutengeneza tena kitu kingine. Kuna wajasiriamali wanatengeneza urembo na mambo kama haya. Kwa hivyo tunaweza njia zetu za maisha ya kila siku kusaidia kupunguza athari katika maeneo yetu. Ninaona kuna mtu amenyosha mkono. Basi kwa sababu Mwana Hamisi hajafika, ningependa kukaribisha hawa walionyesha mkono. Kuna Bi Aisha. Kuna Aisha na Haidari. Karibu Bi Aisha Salum, alafu tafuta Haidari. Una dakika mbili. Asante. Ashura, habari. Habari zenu nyote. Sasa ni hivi, ushazungumza point hapo kwamba implementation, utendaji. Kila siku tunasema Waafrika si watendaji. Sisi si watendaji watu. Tuna shida kubwa sana. Ushanifahamu kwa nini? Pesa zipo nyingi. Nyingi kwenye mambo yayo yanaitwa environmental. Siko kila pala. Kama hivi zinavumwagika zaidi COVID, zipo. Ukikohoa tu zipo. Sasa zile zikifika zinafanywa nini? Sikiliza. Hiyo barafu inokuja, barafu inokuja ni kwamba kwenye Arctic kule juu kabisa inayayuka. Hii ni kuonesha kwamba haya mambo ni makubwa sana. Sio kwamba inakuja tu. Na lile joto likija linakuja la hatari ambayo linaweza likaua watu. Okay, hiyo moja. Ya pili, viongozi wetu, kuna kaka ameelezea vizuri, wamekwenda amejeleza wanavyotaka, wamejeleza vizuri. Kwa sababu tayari nchi zinaendelea zishaweka 100 billion hela nyingi. Ni hizo ambazo hazijalipwa, zilizotakiwa ndio zinaliliwa. Sisi tunakwenda tunalilia vitu, hatujipangi. Tuchukulie visiwani. Nimesikiliza Rais Samia speech yake, lakini nafikiria mimi ningehisi angepress zaidi kwenye visiwa. Kwa sababu tuko vulnerable. Zanzibar ukichukulia flat, kwanza ni flat. Na bahari inakuwa kila siku. Unajua inaweza ikachukua hata a few minutes everything can be covered. Mama wa inchi naitwaje huyu mama mkali sana, Bermuda, was it Bermuda, Bahamas or somewhere, yeah, ndo alizungumzia visiwa kama inavyotakikana. Unaona, sasa tuchukulie program nyingine. Nisamehe kidogo Ashura, nataka hizi ku highlight kama nitazidisha dakika moja. Nyingine program zinaendelea nchini. Okay, ni maskini, tumejipanga vipi? Hata maskini unaweza kuwa na nguo safi ukaonekana vizuri. Kivipi? Kuwapa alternative nyingine ni kiasi cha kuandika project vizuri sana nchi zilizoendelea. Na wapo alternative ngapi? Kidogo kidogo tunafika. Taka. Kuna programu yote ya plastic na vitu hivi na hivi iliyowekwa mpaka sasa hivi? Ushaona hizi zitaka wenzetu wanageuza sasa zinakuwa resources, yani inakuwa baada ya taka tuseme kwa Kiswahili inakuwa mali.
Kwa hiyo hiyo project kweli iandikwe vizuri, mtu ianzishe, hata serikali yenyewe ianzishe, watu watumbali. Ikisha wachukue na watu private land. Kweli waandikie nchi zinazotoa misaada. Project kama hiyo ikakaa, maringi ya gari pale alokuwepo, mtu anaweza kutengeza viatu, na sasa hivi wameanza furniture viatu, hiyo inatakiwa. Hawa watu wasokazi, hawa wanaofukuzwa kila pahala Kariakoo wasisimame. Project kama hizo ndio serikali inge implement. Kuondoa matatizo kama hayo ya moshi na nini, sendi zaidi kwenye kuni na vitu na nini. Tunayo bahari Tanzania nzuri tu, tunaweza kufanya renewable energy mambo chungu nzima, tunaweza. Wenzetu tumeona Latin America wanavyojipanga kidogo kidogo, hata Msambidi ukitumia vizuri na mipango unaweza. Tuchukulie Zanzibar saidi. Zanzibar kuna mambo chungu nzima ambayo hayaendelezwi. Tizama size Ashura ya ile ilivyo, bali ya kwa tunataka kukuza utalii Zanzibar bado haija amua utalii gani unataka kuzungumza. Tulizungumza siku moja hapa na mawaziri, akanambia, akamwambia imefika maturity, akanambia umekosea, hajafika maturity. Maturity tunazungumzia kwa size ya watu, capacity na kuweza kile kisiwa kuchukua, imeshapita. Kwamba inataka to define utalii gani sasa tunautaka. Kama tunautaka labda high society ambayo Zanzibar ni ghali, inaweza kuwa honeymoon, to define. Nilijibu hakuna, hatujatimiza. Sijui kuna matamasha mengine. Sasa jamani, mtu kama unanijibu kama yani mkubwa kwenye serikali sector, kweli kisiwa kilivyo kidogo tunaweza tukakuza utalii wote kabla ku define. Ushaona tuzungumzia mambo ya environment na kule bahari inakuwa. Hiyo moja. Ya pili, ile watu kujaza wengi. Mbali ya watu wanokuja, ushanifahamu na watalii na maana ni watu, umenielewa, lakini hatujafanya ile project nani kaingia nani katoka nani kaingia katoka. Settlers wanokuja wakakaa tu, hakuna mipangilio. Ile zamani tukisema lazima uende na passport, sio kama jambo la ubaguzi po. Ile ni kuangalia size tu, kwamba huyu kaingia huyu katoka, huyu kaingia huyu katoka. Kivipi? Settlers wanakuja sasa hivi over capacity, watu wengi, Ashura, magari na vile ilivyo ndogo utashangaa. Sasa haya yote magari nataka petrol, watu wakifika settlers kakate minazi mkae kwa nyumba, utajenga kwenye bahari, si utajenga pale, minazi inapungua. Unaona inavyokuja hapo, kwamba mpaka nazi Zanzibar hazitoshi sasa hivi. Umenelewa lakini? Sasa hayo jamani inahitaji nchi zilizoendelea kujipanga namna hiyo. Na mbali watu wanaoletwa kwa ile sheria kwamba waje kuvoti hawa. Mpaka sasa hivi Ashura wanachukuliwa watoto chokora kutoka bara. Tunamagiwa Zanzibar bwana, wanamwagwa tu. Wengine wanalala mpaka nje. Umenifahamu? Sasa ile resources ambazo zinatoka bara ziombwe bara. Ikibidi elimu na hospitali na vyote vitu viombwe, twende tukaombe Zanzibar serikali ikaombe bara, ambayo ni kidogo tunazopata. Ikisha wale watu wanokuja wakamwaga ambao unskilled, wote ni maskini, ushaona, itabidi wa resources zitumike hizo hizo ndogo zitumike kwenye serikali hiyo hiyo, hizo hizo ndogo tushie na watu wengine kabisa. Tizama impact ya environmental, tizama impact yake, lakini hiyo haiangaliwi kama inavyotaka kuangaliwa. Tumeelewana? Kwa hiyo hayo mambo mengine kweli hapo wa nchi zilizoendelea tunayo, kwanza in addition sisi nchi maskini kuchukua na kusoma mistake wanofanya nchi zilizoendelea, tukaruka kwa sababu ya technology, tusirepeat mistake ile ile, na wako tayari kutusaidia. Pesa ya mambo ya mazingira iko nje, pesa inachukuliwa inafanywa nini na mambo mengine. Tusikae tukalaumu tu, lazima tujilaumu wenyewe. Sisi watu weusi si watekelezaji, tutaimba tutacheka hivi na hivi, ndikoneana kwenye mambo ya siasa, utekelezaji kwenye mambo ya uchumi na kujipanga, structure hatujui, hatuwezi, ndio maana tunauana kisiasa. Asante kwa safi. Asante sana Bi Aisha. Mimi nimekuelewa hasa unapozungumza ukosefu wa dhamiri ya kweli ya viongozi wa kisiasa kufanya uwekezaji kwenye kukabili kwa mfano takataka au kubadilisha mfumo wa taka kutoka kwa taka kufanya kuwa mali. Inahitaji uwekezaji, inahitaji rasilimali, na kuna wananchi wadogo wadogo wanajaribu kwa mfano kutokana na mahitaji ya makampuni binafsi. Kwa mfano kule Dar es Salaam sasa hivi unakuta watu wanaokota makopo, unaweza kuzani ni kichaa, lakini kumbe wanapeleka kwenye makampuni mbalimbali ya watu binafsi. Lakini kwa mfano nchi kama Sweden ambayo imefanya vizuri sana uwekezaji wa udhibiti wa takataka, kiasi kwamba mpaka wana upungufu wa takataka.
kwa sababu wameweza kwa kiwango kikubwa kuzibadilisha na kuwa rasilimali, na mpaka sasa hazitoshi. Yani taka ingekuwa kuna uwezekano Tanzania na Sweden ni karibu, tungeuza takataka zetu tukapata pesa, kwa sababu taka sasa ni rasilimali. Lakini kwa sababu kama wanavyosema viongozi wetu hasa Afrika, tunazungumza sana kuliko kutenda. Kama kweli wangekuwa na dhamiri ya dhati, wangeweza kufanya uwekezaji kwa kupitia rasilimali tulizonazo na kampuni kama Sido na mambo kama haya, ili wananchi wapate sehemu ya kufanya kazi zao kwa urahisi, wakati huo wakitunza mazingira, wakati huo wakipata kipato, wakati huo wakikabiliana na matokeo ya tabia nchi, kwa sababu shughuli zipo nyingi sana za kufanya, lakini zinahitaji uwekezaji kwa sababu ni shughuli mpya, ni njia mpya, ni mbadala. Kwa hiyo si rahisi kwa mtu mmoja mmoja kufanya mambo makubwa, lakini tunaweza kufanya mambo madogo kwa nafasi yetu, kwa mfano kutenga takataka au kutonunua sana nguo au vitu ambavyo unahitaji, kwa sababu mwisho wa siku ndio unaenda kuvichoma moto, vinaleta madhara. Kutumia kukuwa na vile ambavyo unavihitaji tu, na si au kama ukiweza kuendesha baskeli kwa mfano badala ya kuendesha gari ambayo itachoma mafuta na ule moshi unaenda kuathiri hewa. Kuna India, kuna eneo ambalo nasikia hali ya hewa ni chafu kiasi kwamba inabidi utoke na umevaa maski, kwa sababu kuvuta ile hewa ni kujikaribisha na kifo kabisa. Kwa hiyo au China vile vile. Kwa hiyo yeah, athari za mabadiliko ya tabia nchi ni kubwa sana, na kwa kiwango kikubwa ni kutokana na shughuli zetu sisi wenyewe binadamu ambao sasa inabidi tu badilishe. Ndugu Haidari, nimepata habari kwamba kaka Baruani he's joining us shortly. Okay. Na tusisahau kipengele cha gender equality katika climate change ambacho ni kipengele cha mwisho. Sawa. Lakini kabla Burhani hajaingia, ndugu Haidari alinyosha mkono. Haidari, una dakika moja, karibu kama una swali au maoni. Mimi sina mambo mengi ya kuzungumza. I just want to ask Mr. Joseph. Is Tanzania poor? What are you talking about? Huh? We have uranium. We have this all the mines. And then you tell me Tanzania is poor. Today we have got problem of energy. The uranium of which Tanzania is exporting, why the African leaders don't talk loud that we get also the permission to have our own nuclear plant to get energy. Museveni alipata kuzungumza hayo kwenye United Nations, wakamwona na waziri. The other thing is that hao wanaosema kuwa wanataka kutusaidia kusaidia for environment, waongo wadhabdhabina baina dhalika. Wao wanachukua products zetu, wanajenga nchi zao, wana have a hell of good time. Sasa zile products zetu sisi wangalisema bwana, nyinyi mna products hizi na hizi, angalau tukufundisheni kuzitumia zile products zenu, mkafanya hivi, mkafanya hivi, mkafanya hivi. That is what I was waiting for. Lakini sio kusema tutakuleteni pesa. Zile pesa zinaingia kwenye mfuko, mifuko ya matumbo ya wale walo nini, mawaziri na marais. That is my problem of these African countries. Basi kwa hivyo fikirieni kabla hamjazungumza. Unataka kumuuliza Joseph alikuwa akizungumza, je, Tanzania is it a poor country? And if it is a poor country, zile madini yanotoka Morogoro na uranium yanotoka Niger, ambao sasa hivi kuna vita kwa Faransa, wameichukua Niger nzima. Why? Because they produce the world's largest uranium percent in the whole world.
na Ufaransa wanaichukua. Halafu anasema oh, Niger maskini, tutakusaidia. Come on, you must be joking, you people. Msitudanganye bwana. Hatutaki misaada yenu. Nataka nyinyi muje museme kwa tutoneshieni, tufanyeni project hivi, lakini project sio tunachukua project na tunakuletea bwana ndachukua mhogo unakula mhogo eh. Hamna kudanganya hiyo kini macho tunakuletea. Na nyinyi marais, nyinyi marais na nyinyi mawaziri mwache kuvimba matumbo kwa pesa kwa misaada mnoletewa. Hiyo misaada mnoletewa hiyo hiyo basi naambia bwana njoni mtutengenezee. Wacheni kutabisha wananchi kwa herini. Asante sana Sheikh Haidari. Asante sana Haidari kwa mchango wako muhimu. Na kweli hili swali linafikirisha, Tanzania ni nchi masikini? Bila shaka kwa kuzungumzia rasilimali na watu na ardhi sio masikini. Lakini labda kuna matatizo mengine ambayo yanaleta umasikini. Sasa tulikuwa na mzungumzaji ambaye alichelewa kwa sababu zisizozuilika, lakini sasa amefika, Dr. Baruani Mshale. Karibu sana Dr. Baruani Mshale, utupatie mchango wako kuhusu mabadiliko ya tabia nchi nchini Tanzania na mkutano huu wa 26 wa mabadiliko ya tabia nchi unaoendelea huko Glasgow. Wewe maoni yako ama mtazamo wako kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi nchini Tanzania na mkutano unaendelea unamaanisha nini? Unaonaje? Karibu. Upo, Dr. Baruani Mshale? Yupo nafikiri sana na sijui nasikia vizuri. Sina uhakika sana na connection yangu hapa. Yeah, inakatakata. Unanisikia? Unanisikia? Yeah, nakusikia lakini inakatakata. Hello, unanisikia? Yeah, nakusikia lakini ilikuwa inakatakata. Jaribu tu kuendelea kuongea. Nime unmute na nime turn video. Good. Ngoja ni nzuri zaidi. Yeah. Ni bora sasa. Endelea. Hapa vipi? Unanipata? Hapo safi sana Dr. Baruani, endelea. Sawa. Nasema kwanza mniwie radhi kwa kuchelewa kujiunga nanyi, nilipata hiyo dharura. Sasa hasara ninayoipata ni kwamba sijui ni kitu gani ambacho tayari kimeshazungumzwa na kitu gani bado hakijazungumzwa. Nachelea kurejea yale ambayo labda wengine wameshazungumza, lakini kwa uchache tu nikisema kuhusu mkutano wa Glasgow ni kwamba ndio huo mkutano unaofahamika kwa jina la Conference of the Parties, COP, na huu ni wa mara 26. Na hii mikutano huwa ndio mahali ambapo mataifa mbalimbali yanakwenda kujadiliana kuhusiana na nini kifanyike kuweza kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Baadhi ya mikutano ya kipindi cha nyuma imekuwa ya umuhimu zaidi kuliko mingine, kwa mfano ule wa Paris na ule wa Copenhagen na mingine iliyotangulia. Sasa kwa mwaka huu walikuwa na malengo manne, lakini lengo kubwa hasa ni hiyo financing for climate change mitigation and adaptation, na kwamba tayari tumeshapita ile wanasema tipping point, kwamba madhara yake, athari za mabadiliko ya tabia nchi yatakuwa ni makubwa sana. Matarajio mimi ni kama mtu tu binafsi ambaye nimejifunza masuala haya na kuona hizi negotiations ambazo zinafanyika na approaches gani ambazo zimekuwa zikitumika, mtu akiniuliza kwamba nini matarajio yangu katika mkutano huu, nitaweza kusema kwamba sina matarajio yoyote makubwa, kwa sababu huu mkutano unapoenda kufanyika kunakuwa na negotiations nyingi ambazo zinakuwa zimefanyika kabla. Kunakuwa na mikutano mingi ya nchi kadhaa, nchi chache, nchi nyingi inafanyika kuanzia mwaka jana, mwanzoni mwa mwaka huu ya maandalizi. Halafu ndio wanaandaa documents mbalimbali za maazimio zinazotarajiwa kwamba sianza kupitishwa, na baada ya hapo ndio utekelezaji wake. Kwa hiyo hii ni kama vile, kwa kukosa neno sahihi la kuita, naweza nikasema ni maigizo tu fulani, ni gathering, ni talk show, lakini tusiwe na matarajio yoyote makubwa.
na kikubwa hasa ni hiyo financing kukabiliana na issues za climate change mitigation and adaptation. Haya mazungumzo yamekuwepo kwa miaka mingi sana tangu mwaka 1992 mpaka sasa. Miaka ya 2002, 2006 kwa mfano mkutano uliofanyika mwaka 2006 Nairobi ndio uliweka msisitizo mkubwa sana katika masuala ya adaptation ili kuweza kuzisaidia nchi masikini, nchi zinazoendelea, kwa sababu zenyewe haziko responsible sana kusababisha mabadiliko ya tabia nchi ulimwenguni, lakini zenyewe ndizo ambazo zinaathiriwa zaidi na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kilio na kelele cha kuweza kusema kwamba ziweze kusaidiwa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi imeanza zamani. Ahadi zimetolewa, lakini utekelezaji umekuwa mdogo sana. Ushirikiano baina ya mataifa mbalimbali umekuwa ni mdogo sana. Na sababu ziko tofauti, kuna maslahi ya kiuchumi, kuna maslahi ya kisiasa na sababu nyinginezo. Kwamba hizo mitigation strategies zinazotaka kuwekwa zinakuwa na athari katika uchumi wa zile nchi ambazo ni za mataifa makubwa. Kwa hiyo wanajikuta kwamba hata hizo commitments hawaendi kuzitekeleza. They don't honor the commitments that they make. So I don't have any expectations kwamba kwa mwaka huu patakuwa na mabadiliko yoyote, kwa sababu unaona mazungumzo ni yale yale. Nikisema kwamba niangalie kwa mfano hotuba ya rais wetu, hii hotuba ingeweza kusomwa mwaka jana, ingeweza kusomwa miaka mitano iliyopita, ingeweza kusomwa miaka kumi iliyopita na isiwe na athari yoyote. Hotuba kama hiyo ingeweza kuwa na athari kama ingekuwa ndio imesomwa kwa mara ya kwanza mwaka 2002 au mwaka 2001. Lakini kwa sasa, baada ya yote ambayo yameshatokea, majaribio mbalimbali, miradi mbalimbali na programu mbalimbali ambazo zimeshatokezea na zimeshajaribiwa, na yale ambayo tumejifunza na namna ambavyo tumeona yanaweza kufanikiwa ama kushindwa, hotuba yake naweza kusema it was very empty. Haikuwa na kitu chochote ambacho kinaweza kikika hamasa yoyote kwa yoyote kuweza kuchukua action ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabianchi. Sasa niishie hapo kwa sasa, nisije nikawa narudia ambayo wengine wameshazungumza. Kama kutakuwa na hoja nyingine nikisikia, nitapenda kuchangia, au pakiwa na maswali pia nitapenda kuchangia. Shukran. Asante sana Dr. Barwani Mshale kwa mchango wako mzuri sana kuhusu mada hii ya leo, na bila shaka mimi nitakuwa na swali kwako baadaye kuhusu hotuba ya Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan. Basi kwa sasa nimuulize Nach kama Mwanahamisi amefika pia. Simpati na sidhani kama atapatikana, manake tulizungumza mwanzo wa kipindi na sasa network yake imepotea, hata message zangu hajasoma. Okay, sasa kuhusu muhtasari na ile eneo la kwanza, tuendelee tu kujadili. Kwa hivyo naweza, nadhani tunaweza kuendelea kwenye kipengele kingine. Nafikiri tumecover kuhusu summary na mkutano na utambulisho. Yeah. Au tumekaa kwa sehemu nyingi mpaka kipengele cha jicho la kijinsia. Sasa sidhani kama kuna zaidi ya muhtasari. Okay. Kwa sababu kuhusu viongozi wa Afrika, ndugu Joseph Alisha changia tathmini na labda tuendelee na Mary Ndaro sasa tusaidie, kwa sababu mwanzoni tulizungumza namna gani mabadiliko ya tabia nchi zinaathiri zaidi wananchi walioko pembezoni, wanawake na wanaume masikini. Kwa hivyo unadhani tunawezaje kuwa na mikakati ambayo itakuwa inajumuisha wananchi ambao wako pembezoni ili nao kuwa sehemu ya kuwa na mikakati ama kuwa na njia mbadala za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi? Unadhani hili linaweza kufanyika vipi kwa jicho la kijinsia? Karibu Mary. Upo? Mary Ndaro? Asante. Unanisikika? Yeah, nakusikia. Nasikika? Sasa. Yeah, unasikika sasa, karibu. Nasikika. Yeah. Okay, all right. Okay, sawa, asante. Asante. Okay.
kwenye mikakati. Nadhani nataka ni kuna kitu ambacho nataka nilikuwa nataka niongee kabla ya hapa kuongea kwamba wakati wa zile presentation za wale viongozi ulikuwa unaweza pia kusense frustrations na sauti ya disappointments. Mfano ukisikiliza hotuba ya yule Prime Minister Mia, unaweza kaona frustrations hata ulipokuwa unamsikia Samia ni kama vile anasema hey guys we can do better. And hizo ni kitu ambacho nadhani unazisikia over and over and over again. Na kwenye swala kwamba kwenye swala la kijinsia kwamba iangaliweje. First of all we have to take it serious kwa sababu ya naweza tukaanza kusema hapa unajua watu wote wahusishwe, wanawake, wanaume, sijui watu wa pembezoni, sijui na nini. Lakini ni kitu ambacho everybody knows kwamba ili kama unataka kuleta tofauti na hasa kwenye swala zima la inapokuja kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi sio swala ambalo mimi nitachukua hatua alafu wewe usichukue hatua kulinda mazingira afu tegemee tupate results. Lazima wote tufanye kitu kimoja. Kwa hiyo lazima watu wote tuchukue hatua. Kama ni financing lazima watu wanaohusika na kuweka mikakati ya financing wawepo. Kama ni kuhakikisha kwamba mipango inafanyika na ni madhubuti lazima kila mmoja aweze kufanya kazi inayotakiwa. So nachelea kuanza kulisti vitu vya kufanyika kwa sababu najua kila mmoja anavijua, tutaishia tu kuishia kusema kwamba jamani watu wale wa pembezoni wahusishwe, sijui wafanywe nini, and nobody is going to do anything. And I think cha kwanza, first and foremost, we have to take it serious beyond words and beyond hotuba. Tukishaichukulia serious, manake hata interventions zetu zitakuwa serious. Manake ni kwamba tutaangalia nani ambaye yuko more impacted, tutajua ni wapi tuanzie, tutajua kwamba ni nani ambaye anachangia kwa kiasi kikubwa, na yeye tutamtizama usoni aweze kutake steps, na tutajua kwamba ni sauti gani ambayo ni ya muhimu, lazima iwepo from the beginning, sio ihusishwe, iwepo from the beginning, na tufanye nini hiyo sauti iweze kumata na iweze kufanya mabadiliko yawepo. So unless we take it serious, tunaweza tukalist what can be done, but nothing is going to be done. Kwa sababu, this is not the first year tunaongelea climate change. Imekuwepo na sisi na inaendelea kuwepo na sisi. And kila mwaka, we are still using the same sentences za tufanye nini, tuwahusishe watu. Naweza nikataja tu list, tuhakikishe na watu wenye ulemavu pia wanahusika, watu wa pembezoni, wanawake, wanaume, unajua ni maskini sana, itawaathiri sana, watakosa mazao, watakuwa maskini. And then next year probably we'll still talk the same thing. So I think the first thing is just take it serious and know kwamba it's real. Na tukishachukulia serious tukajua kwamba it's real na kwamba itatuathiri sisi pia. Na sio kwamba itawaathiri wengine. Itatuathiri sisi pia na kwamba solution is inategemea sisi wote kuwa serious kwa kila mmoja, then we can move. Otherwise, tuendelea tu kulist strategies and nothing is going to happen. Asante sana Mary kwa mchango wako. Kweli wakati mwingine inachosha kusema kitu kile kile ambacho naamini kwamba kila mtu anajua ama hiki ni kitu dhahiri, lakini kukumbushana pia ni muhimu sana. Ingawaje kweli kuna kuvunjika moyo kwa kiasi kikubwa sana na kukata tamaa, kwa sababu kweli kama ambavyo Mheshimiwa Rais alisema, kama sisi nchi masikini tumefanya hivi, kila mtu anaweza kufanya, lakini pia inamaanisha kwamba kila mtu, hata sisi wananchi wa kawaida, tunaweza kufanya kitu, lakini mara nyingi tunaangalia wengine na kutamani wengine wafanye. Na kwa kweli kama ulivyosema Mary, ni muhimu sana kwamba kila mtu lazima ashiriki. Ni kama ugonjwa wa uviko, kwamba wewe huwezi kujizuia kupata uviko peke yako kama mwingine afanye jitihada, lazima wote kushirikiana. Nina ruhusu sasa kama kuna wadau wana maswali au maoni waweze kunyosha mikono yao. Karibu Naji, naona umesha nyosha haraka sana. Sasa ni kipindi cha maswali na majibu ama maoni. Kila mtu atakuwa na dakika mbili. Karibu Naji kwa kwanza. Asante sana Ashura, pia ningependa kuwashukuru wazungumzaji na wachangiaji wetu leo. Mimi kidogo nilitaka kumuunga mkono dada Aisha katika suala la utekelezaji. Kabla hatujatoka nje kwenda katika mikutano mikubwa na kulalamika kwamba tunahitaji msaada au fedha za kuendesha program ambazo tunaweza kuzitumia ili kukabiliana na tabia nchi, kuna vitu kama nchi au watu tunaweza kufanya.
kwa mfano hivi karibuni nilikuwa Zanzibar na ufukwe kwa mfano wa bahari ukenda umejaa uchafu sana. Plastic nyingi sana, chupa za maji, plastic cups, paper cups, na hii inatokana na parties na starehe zinazofanywa na watalii. Sasa hakuna juhudi zozote za kusafisha vitu hivi, na kwa nini hatuanzi sisi wenyewe kuwaelimisha watu juu ya umuhimu wa kutunza mazingira? Kuna vitu vingi tunaweza kufanya tu, kwa mfano recycling, karatasi, magazeti, hapa Ujerumani ukinunua maji kwenye chupa kwa mfano ya plastic, ukirejesha supermarket unarudishiwa pesa zako, sijui senti 20, 30, kama una chupa 20 nyumbani, pesa ya mkate. Yani kuna vitu vingi tunaweza, au serikali inaweza kakaa kapanga program ya yani so kila kitu tunakimbilia kuomba misaada ya tujisaidie ili tuweze kusaidia, lakini nafikiri kwanza kuelimisha watu wengi. Kwa mfano mpaka leo kuna sehemu zinatumia mifuko ya plastic ambayo njiani kwenye ufukwe au baharini ukenda ni tatizo kubwa sana Zanzibar. Kwa hiyo nadhani iwepo juhudi ya kuelimisha juu ya mabadiliko ya tabia nchi, na pia tuwe na program ambayo inaweza kusaidia jinsi gani tunaweza kukabiliana, hata kama ni sisi wenyewe. Kuna vitu hatuhitaji msaada kutoka nje kusema kweli. Ni hivyo. Nimemaliza. Asante sana Naj kwa mchango wako. Kwa kweli ninakubaliana na wewe. Hakuna kitu kinaumiza sana kuona kwamba vitu vingine viko ndani ya uwezo wetu na tunashindwa kuchukua tahadhari. Mfano tu mkubwa pale Zanzibar, jengo lile la maajabu Albert Jaib, sijui nimetamka sahihi, lilikuwa linaonekana tangu mwanzo kwamba linaanza kulegea kwa sababu limejengwa muda mrefu. Kwa nchi ambazo ziko makini, tangu mwanzo wangeanza kuliweka pamoja, kuliunganisha kwamba lisianguke, kwa sababu ni kila kitu, ni historia ya Zanzibar, ni pride, ni heritage, lakini ikaachwa mpaka ikaanguka chini. Lakini serikali iko pale, tena mjini, maana ingekuwa kijijini useme kwamba hata ionekane, kila mtu anaona kila siku. Kuna usemo wa Kiswahili, asiyeziba ufa atajenga ukuta. Waliona ufa wakaacha mpaka ukuta ukaanguka. Na hivi pia ni kwenye mazingira, tunaona kwamba alipozungumza Aisha nikasema ni kweli, kwa sababu inahitaji uwekezaji wa makusudi kutoka serikalini, sio tu maneno kusema naomba hela, naomba hivi. Unao uwezo ndani ya mikono yako, unafanyaje? Kujenga viwanda vya kubadilisha taka kuwa kitu fulani, kwa mfano ingetengeneza ajira kwa kiwango kikubwa, wakati huo huo unatuza mazingira. Kwa sababu kuna nchi zimefanikiwa, unaweza tu kujifunza kutoka kwao. Na kwa mbinu rahisi, kwa sababu unahitaji mara nyingi rasilimali ambazo zinapatikana pale kwako kwa urahisi. Kwa hiyo kweli hii ni changamoto kubwa sana kwa viongozi wa Afrika na hasa Tanzania. Sijui tunaweza kufanyaje. Lakini naona ndugu Haidari amenyosha mkono. Kwa kuwa ulishauliza, naomba nikutangulie. Nitauliza mimi afu Haidari utafuata. Swali langu linaenda kwa ndugu Dr. Baruani Mshale, ambaye kwa kiwango kikubwa sana kwa ufupi umetusaidia kutoa muhtasari wa mkutano huu wa mabadiliko ya tabia nchi wa 26 unaoendelea kule Glasgow, kwamba ni kama maigizo, hauna matumaini yoyote, mambo ni yale yale, miaka enda miaka rudi. Na pia ulisema kwamba hotuba ya Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan haikuwa na kitu chochote, ni kama debe tupu. Lakini mimi niliona ina vitu kwamba alisema tunapanda miti kwa mfano milioni 257 kila mwaka. Hiyo ilinishtusha na kunishangaza. Akasema pia tumejaribu kuvuna umeme wa jua ambao unakaribia 8% ya grid ya taifa, na mambo kama haya, kwamba tumefanya vitu vingi na wakati mwingine athari tunakumbana nazo ambazo
inakuwa ni bajeti kubwa kwa serikali kuweza kukabiliana na athari hizo. Wewe unaona hii si kitu na ama unaona vipi kule Nacho anauliza miti yote hii iko wapi? Hata mimi nimeshangaa kwa kweli. Nimeshangaa kwa sababu nimetembea karibia Tanzania nzima kasoro Ruhuma. Nilikuwa naona jinsi ambavyo Tanzania inakuwa kipara. Sasa leo nimesikia kwamba Tanzania tunapanda milioni 200, miti milioni 257 kila mwaka. Dr. Baruani, unaona hii si kitu ama unaona kwamba si kweli? Karibu. Sawa. Shukran. Labda ni kuweka tu katika context. Kupanda idadi hiyo ya miti inaweza ikawa ni kitu fulani chenye mchango, inaweza ikawa si kitu chenye mchango kutegemeana na context. Na context hapa ni samehe kidogo, turudishane darasani kwamba kuna afforestation na kuna reforestation. Afforestation ni kupanda miti mahali ambapo hapana miti. Reforestation ni kupanda miti mahali ambapo miti ilikuwepo ikakatwa, halafu unapanda kurudisha ule uoto wa miti. Na kuna hiyo reforestation. Halafu vile vile inategemea ni aina gani ya miti ambayo inapandwa. Miti kwa maana ya faida zake kwa mazingira, ni faida ni nyingi. Ukizungumzia katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, faida za miti ni kwamba zinafanya kile kinachoitwa carbon fixation. Katika ile process ya kujitengenezea chakula, photosynthesis, miti inabsorb carbon dioxide from the atmosphere, ambayo inakuwa stored sasa in form ya ile wood ama timber katika mti. Na wood density ya mti ndo ambayo inadetermine huo mti umecapture na kustore carbon kiasi gani. Na ninavyosema kwamba inategemea kama ni afforestation ama reforestation, ni kwamba ile miti yenyewe, yes, ina kiasi fulani cha carbon. Lakini kama ulikata miti alafu ukasema ukapanda miti, ulipoikata miti ukaacha lile eneo likawa wazi, umeli expose kwa other agents, agents wa decomposition na kupelekea kurelease even the soil carbon. Carbon ambayo iko kwenye soil ni nyingi kuliko ambayo iko katika mimea. Kwa hiyo unapokuwa umekata miti halafu unasema unakuja kupanda miti, lakini ushali release a lot of carbon from the soil ikaenda kwenye atmosphere, tayari tatizo ni kubwa. Kwa hiyo unaposema, unapotangaza tu idadi fulani ya miti, lazima iwekwe katika context kwamba miti hii imepandwa wapi, hilo eneo lilikuwa na matumizi gani kabla, na ni miti ya aina gani ambayo imepandwa. Kama ni miti hiyo tunayosema monoculture tree plantation, kwamba aina moja ya miti, kwa mfano kama ile eucalyptus, athari zake zinakuwa ni negative zaidi. Inaweza ikawa na athari nzuri za kiuchumi, lakini kwenye mazingira ikawa na athari ambazo ni negative zaidi. Kwa hiyo hilo kuweza kulijibia, ni lazima kuangalia hiyo context. Kitu kingine ambacho alikizungumzia katika international level, amezungumzia ile principle ya common but differentiated responsibility katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hii maana yake nini? Kwamba tuna wote tuna common goal, tuna lengo letu moja la kupunguza ama kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini differentiated responsibility, kwa maana ya kwamba mataifa yatatofautiana ni kwa kiasi gani yatachangia katika kukabiliana na mabadiliko na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Sasa ni tutatofautiana based on what, hapo ndio ambapo debate imeendelea kuwepo kwa miaka mingi. Kuna principles kadhaa ambazo zimeshajaribishwa na zimeshakuwa argued. Kuna ile ya polluter pay principle, kwamba yule ambaye amesababisha zaidi release ya greenhouse gases ambazo zinasababisha mabadiliko ya tabia nchi, basi yeye ndio alipe zaidi. Hiyo ni principle moja hapo, kwamba polluter pay principle. Principle nyingine ni ile kusema ability to pay. Yule mwenye uwezo wa kulipia hata kama hajasababisha athari kubwa, kwa mfano nchi za Scandinavia, basi walipie. Na Norway wamekuwa mfano katika hilo, kwamba japokuwa wao kiasi ambacho wanasababisha hili tatizo ni kidogo ukilinganisha na China, ukilinganisha na Marekani, lakini wamelipia proportionately way more
compared na wale big polluters kwa kuzingatia hiyo principle ya ability to pay. Kuna wengine walikuwa wanasema kwamba tuangalie historical emissions. Wanaoargue kwamba tutumie hizo historical emissions kudetermine nani alipie ni kwa sababu unapofanya shughuli ambazo zina release hizo gesi zinazokwenda kwenye atmosphere kusababisha mabadiliko ya tabia nchi, sasa athari zake zitakuja kuonekana miaka 20 au miaka 30 baadaye. Kwa hiyo kwa mfano mabadiliko ya tabia nchi tunayoyaona sasa hivi ni kutokana na emissions ambazo zilitokea miaka 20 30 iliyopita. Kwamba kuna kuwa na ile lag time between the release of greenhouse gases into the atmosphere and the time ambapo tuta experience ile impact yake. Kwa hiyo wengine wakawa nasema kwamba tusiangalie sasa hivi, tuangalie historical emissions, kwa sababu athari tunazo experience sasa hivi ni za wale ambao walipolluti miaka hiyo. Kwa hiyo katika hotuba ya raisi amegusia hiyo ya common but differentiated responsibility, lakini hakudadavua anything more, hakuchambua zaidi kuonyesha mkwamo uko wapi, kuonyesha nini kimeshajaribiwa before, na kukawa na voluntary approaches na kukawa na mandatory approaches za kulazimishana, kukawa na market based approaches, kukawa na environmental based approaches, lakini pia kukaibuka masuala ya justice, kwamba kuna environmental injustices na kuna climate change injustices, kwa maana ya kwamba wanaoathirika sio ambao walisababisha lile tatizo. Kwa hiyo this is climate injustices. Kwa hiyo from a justice point of view, waangaliwe waliosababisha tatizo, kwa sababu hii inakuwa ni burden kwa wale ambao hawakusababisha tatizo. Na yote haya yamejadiliwa, yamezungumzwa. Kwa hiyo mtu anapokuja sasa hivi akayaongea, unaangalia compared to what was discussed before, ndio unaona kwamba it's empty. There is nothing here. Hakuna ambacho hakijulikani, na bado yani yuko kwenye yani very superficial. Unaweza ukajitetea ukasema kwamba labda ni muda mchache aliyokuwa nao kuzungumza, lakini ukiangalia waziri mkuu wa Barbados katika muda mchache aliyokuwa nao amegusia vitu na ameongea very passionately. Kwa hiyo pale unaona kuna kitu fulani ambacho kweli anajaribu kutusukuma tuweze kufikiria nini cha kufanya. Kwa hiyo hicho ndio ambacho nakiona, kwamba hiyo kupanda miti kuna kitu kinaitwa pia greenwashing. Unaweza ukafanywa au ukajisikia vibaya kwa kukata mti, lakini kumbe kile kitendo chako cha kukata mti wala hakina athari yoyote. Kinaweza kawa hata na athari ambayo ni positive kwa mazingira. Tunasafiri sasa hivi tunaambiwa sijui unaweza ukalipia tiketi yako zaidi kwa ajili ya kureduce carbon footprint. Some of these things ni greenwashing, kwa sababu anayeenda kucapture hicho unacholipia wewe wala sio anayeenda kusababisha positive effect to the environment. Zinaenda kwa hao shareholders, zinaenda kwa hao ambao wanaendelea kupollute, kwa sababu market based approaches zimefail. Lakini watakufanya ujifeel guilty, unanunua tiketi yako, basi unajisikia vizuri umelipia that carbon surcharge, lakini it's just a greenwashing. Haitatui tatizo, na hakuna fursa za kuweza kujadiliana na kuweza kuwekana sawa katika haya. Ndio maana wakati nyingine wengine wanasema ah, nyie ambao mko kwenye mazingira ndio mnaongoza kuwa na tabia ambazo sio positive to the environment. Ni kwa sababu unaona kwamba no, this is not working. Nikome hapo. Sawa. Asante sana Dr. Baru Hani Mshale, kama sijakosea. Ndio. Yeah, Dr. Baru Hani Mshale. Mchango wako ni mzuri na kwa hakika hautaki kumungunya maneno. Basi kuna ndugu Salim Amari amekuwa amenyesha mkono kwa muda mrefu sana. Karibu sana Salim, kama una swali au una mchango wakati ni sasa. Asante Ashura. Mimi just nilikuwa nataka kidogo kuelimishwa kuhusu huu mkutano, faida yake, kwa sababu nahisi kama watu wanakwenda mara nyingine wengine wanapoteza muda tu. Halafu nahisi kuna matatizo mawili. Nafikiri kuna hizi nchi ambazo zimeendelea
wao ndo nafikiri ndo wachangiaji wakubwa katika nini hawa nini kuharibu nini environment, unaona, kwa sababu wao ndo wenye maviwanda makubwa makubwa na toa mamoshi na nini na kwenda kuharibu kule. Alafu na sisi nchi ambazo tunaambua ati zinaendelea pia hapo na sisi tuna tubadilike kinini, kwa sababu tumekuwa akili zetu nyingi naona tuko katika kuweka katika miradi kila wakati nini, kama unaondoa unasikia anapiga kelele anatafuta tutapata tulipo fidia siyo ngapi tupatiwe kiasi gani. Lakini unakuta kwamba tutizame kama Tanzania hivi karibuni walivyotaka kufufua ile umeme kanini, tutizame mashirika haya ya wafadhili waliinject kiasi gani pale, madonors waliinject pesa nyingi sana katika conservation na nini ya kuhifadhi miti na nini, na walivyotayarishwa ile bwawa nafikiri miti mingi sana imetayarishwa, kwa hivyo pesa a lot of money imepotea pale non. Halafu unakuta kwamba tunasema tumepanda miti lakini tunatizama hiyo miti tuloipanda mingapi imekuwa nona imeweza kuwa hai, kwa sababu ukitizama alafu mingapi imekatwa. Manake ukenda tuchukulie mfano, nitatoa mfano kule kama Zanzibar, ukenda kijiji kinaitwa Unguja huko, ukenda wakati wa jioni sifikiri kama utaweza kuvuta pumzi nzuri kwa moshi, yani mkaa, yani na serikali iko pale lakini hakuna hatua zote. Nenda hiyo Unguja huko, ingia Uzi, nenda Mungoni utizame. Yaani kuna viwanja vya mpira siku na wakati zamani yote ilikuwa ni mangrove. Unaona? Ukienda upande wa Paje kule na Jambiani, barabara ilikuwa kipita gari ilikuwa unaiona na bahari kule mbali. Lakini sasa hivi barabara iko hapa, bahari hii hapa. Kwa hivyo inaonyesha kisiwa kimeliwa. Unaona? Kutokana na nini? Hiyo tabia nchi. Kwa hivyo hao wenzetu wanaharibu wakituletea pesa, sisi tuko katika nini? Akili zetu katika miradi. Kwamba mradi umekuja, gari imekuja, pikipiki itakuja, ikiondoka nitanua mie, nitafanya hivi non. Halafu tukishakaa miti imeshakuwa, unakuja mtu mwingine analeta nini. Sasa utakuta kwamba hata hatujui nini. Kwa hivyo pande zote mbili nahisi za kulaumiwa, sisi tujilaumu na hao wanaharibu wenye viwanda vikubwa pia tuwalaumu. Sasa mimi naona mkutano huu ukitizama nahisi kama watu tunakuja kila mwaka anakuwa hadisi ndo hizo hizo, tutapunguza kwa asilimia ngapi, tutapunguza ngapi, unakuja tena na gharama nyingine zinaongezeka katika tuseme ticket. Unaanza hizo za unaambua sijui hii katika kuna percent fulani na kwenda katika kunini mazingira, lakini wakati hawa wenyewe ndo wanaharibu haya mazingira. Kwa hivyo na hizi pande zote mbili. Sasa mimi tu just ndiko nani nataka kuelimishwa. Tuseme mkutano kama huu uliokuweko nini? Utatusaidia nini sisi? Katika kwa sababu sisi kama kiasi kama labda tuko na fungu tutaletwa la pesa tutakwenda ndo yale yale tuta conserve baada muda fulani kile tutakonserve tani. Halafu tutakuta kwamba tumekwenda je tume put effort yote, tuseme kama Tanzania imeput effort kupigania kusubiri labda upande wa marine, kwa sababu sasa hivi kuna tatizo kubwa sana sisi la tukabili mfuko plastic. Nono, ukenda kule siku moja ndo kama niliangalia Al Jazeera hapa English, wanasema wamechukua microscope, wataalamu wale walikuwa wanaonesha, wanasema huyu samaki unamwona kawaida unamla lakini ana plastic. Kwa hivyo wanasema watu wengi sana washakuwa sasa hivi wanaathirika kutokana na zile wanakula samaki mwenye plastic bila yeye mwenye kujijua. Sasa je, sisi kwa sababu kama hao wenzetu kama walivyosema na mtangulizi mmoja alisema wenzetu wanayo mambo ya recycling, sisi hatuna. Sasa je, tunachukua hatua gani katika kupambana na matatizo kama haya ya mifuko ya plastic ili tuweze kukupa nini, kuweka watu wetu katika hali katika siha iliyokuwa nini nzuri, unaona, wasiathirika na hizi plastic, kula samaki wenye plastic. Je, tunachukua hatua gani kupambana na hili? Asante sana. Asante sana ndugu Shangwe Beria kwa mchango wako, na hii inaonyesha kwamba Ashura huyo samahani alikuwa Salem. Oh, samahani, nimeangalia mtu ambaye anakuja kuongea baadaye. Samahani sana Salim Amar. Yeah. Asante sana Salim Amar kwa mchango wako. Na hii inaonyesha tungepata fursa ya kupata mwakilishi wa serikali hapa ingesaidia sana kujibu maswali yetu.
kwa sababu wote tunaelekea huko huko kwamba tuna Samahani Shiro, by the way, labda niliweke wazi kwamba nilimtafuta waziri wa nchi Zanzibar ambaye yeah. alihudhuria pia mkutano, lakini jibu lake kwamba alikuwa hataweza kuhudhuria kwa sababu nafikiri atakuwa njiani, lakini ndio hivyo. Unajua wanasiasa wetu na mijadala hii. Kwa hiyo I just wanted to make clear kwamba nilijaribu kuwatafuta watu kadhaa. Sawa, asante sana Naji, unafanya kazi nzuri kweli. Hii si lawama, lakini kwamba natumai wanasikiliza kupitia YouTube ama njia zingine, kwamba tunatamani wangekuwepo hapa ili kujibu maswali yetu, kwa sababu sisi tunaona kuna vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wetu, lakini bado viongozi wa serikali hawachukui hatua. Wanataka tu kwenda kuzungumza mataifa ya nje. Lakini kama serikali, kama Wizara ya Mazingira, umechukua hatua gani kuhakikisha miti inapandwa vya kutosha, au kwamba takataka zina hifadhiwa kwa namna ambayo haziathiri mazingira, au kufanya uwekezaji? Kwa sababu kweli wananchi wangeweza, kwa mfano watu wanasema Watanzania wachafu, anakula ndizi anatupa, lakini kama kungekuwa na ndoo ya takataka, mimi nadhani watu wangetupa kwenye ndoo za taka, kwa sababu haingii akilini nitembee na chupa kutoka Kinondoni mpaka Mbagala, inajaza mfuko wangu. Lakini kama kungekuwa na ndoo za taka kila mahali, basi watu ingekuwa rahisi, hauna haja ya kutembea na taka na hauna haja ya kutupa barabarani. Yaani kweli kungekuwa na ndoo taka pembeni, sidhani mtu yote mwenye akili timamu angetupa. Lakini kwa sababu ya ukosefu wa hizi rasilimali ndio inafanya mji unakuwa mchafu, tunashindwa kutenganisha taka, tunashindwa hata kutupa hii ambayo unayo mkononi kwa sababu hakuna vifaa. Na kuna wizara husika na kuna watu wa takataka ambao wanachukua ada kila wiki, kila mwezi, lakini unajiuliza inaenda wapi? Maanake takataka mji bado ni mchafu na takataka zinakusanywa na hela inakusanywa, basi ni vurumai tupo. Sasa ningependa kumkaribisha ndugu Shangwe Beria, kama una swali au maoni, karibu. Alafu nitaomba kuzungumza baada ya hapo. Okay, nani mwenzangu? Baruani. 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 Okay. Sawa, Baruani utazungumza baada ya Shangwe Beria. Shangwe, karibu. Asante sana. Nimefurahi sana, mimi si mbobezi sana wa eneo hili la mazingira. Kwa hiyo nimekuwa nikisikiliza na kwa kweli nimejifunza mambo mengi sana kwa wazungumzaji waliopita. Nizungumze randomly tu, sina agenda mahususi. Na sio swali, ni mchango wangu tu. Ni kwa kweli inakatisha tamaa sana, na haya mazungumzo yamekuwa wakati mwingine yanachosha. Kila ukisikiliza hotuba za viongozi, wengine wanaongea kutoa speech, lakini unaona hamna conviction behind what they are saying. Wanazungumza tu kwa sababu it's more like imekuwa kama it's fashionable kuzungumza about climate change, everyone is talking about climate change, so mtu akipata platform basi naye anazungumza kuhusu climate change, lakini you don't see the commitment, you don't see the conviction wakiwa wanazungumza. Kwa hiyo imekuwa ni kitu hivyo, na sisi huku dunia ya wanasemaje, the global south, nchi zinazoendelea, tumekuwa na hiyo hulka. Nataka ku echo kitu alichosema mzungumzaji aliyopita. Tumekuwa na hulka ya kulaumu tu, wanachafua wengine, sisi tunalima. Lakini kama mlivyosema, kuna certain measures ambazo tunaweza tukazichukua hata kabla ya kusubiri kutembeza mabakuli kwa ajili ya kutafuta fedha ili kufanya mipango mbalimbali ya kujaribu kupunguza makali ya haya mabadiliko ya tabia nchi. Umeongea vizuri mambo ya plastic, kuna vitu vidogo vidogo tu tunaweza kufanya kwenye urban centers zetu, kwa mfano small measures but I think very significant, na zinaweza zika form a larger aspirations za katika mambo hayo ya mabadiliko ya tabia nchi. Sasa kwa mfano unazungumza mtu aendeshe baiskeli badala ya kupanda gari, lakini barabara zetu ni korofi kweli kweli. Hata zile ambazo ni nzuri hazina sehemu za kwa ajili ya waendesha baiskeli. Kwa hiyo unaweza kutoa waendesha baiskeli lakini una overtake gari. Sasa it's very risky. Lakini kuna miji na bahati nzuri hatuna
urban centers zetu sio nyingi sana, lakini kwa kiwango chetu naamini pollution kubwa inatoka katika maeneo hayo. Tungeweza, we could have done something, you know, kwa kufanya hivyo vitu vidogo vidogo tuna kama hivyo sema watu wengine kupanda miti na kadhalika. Lakini kuna hili swala la mabadiliko ya tabia nchi na mfumo wa kiuchumi, nikisema mfumo labda wa kibepari, na hii ten hii consumerism hii ambayo tumejijengea sana, ama tunazalisha mavitu mengi sana tunatumia kidogo, kwa hiyo kumekuwa na mazingira yamechafuka sana kwa sababu hiyo. Niliwahi kusoma mahala fulani, sikumbuki wapi, kwamba light kama dunia nzima ingezalisha kwa kiwango ambacho Japan, Ulaya Magharibi na Marekani zinazalisha bidhaa za viwandani, tungehitaji sayari za dunia sita to cater for hiyo demand ya industrialization. Sasa hapa mtu kwa mfano Barwani alizungumzia mambo ya maslahi ya kiuchumi nyuma ya haya mazungumzo ya huu mjadala. Nchi zizoendelea zinatakiwa zifanye sacrifice kubwa sana, including kubadilisha lifestyle, ambayo clearly wanaonekana hawako tayari kufanya hiyo sacrifice. Ukimwambia mtu wa unajua maisha ya huko na wengine huko ndani wanaishi maisha ya huko nje, vitu ambavyo kila kitu kinategemea almost kila kitu kinategemea uzalishaji wa viwanda, na kinakuwa na athari fulani katika katika uchafuzi wa mazingira. Sasa it's a major sacrifice ambazo clearly wanaonekana hawako tayari, kwa sababu wanatakiwa waache lifestyle fulani, washuke chini kidogo, labda na sisi tuwakute hapo, tukutane hapo katika, lakini they are not ready. Ndio maana wako tayari wakati mwingine kutoa mahela mengi kujaribu kufund mitigation, lakini hawako tayari kufanya hiyo sacrifice. Kwa hiyo much as we talk about this, we also need to talk about hiyo mifumo ya kiuchumi na nadharia za maendeleo, na jinsi gani ni sustainable kimazingira. Mimi ninakotoka kijijini kwetu, nimeona mabadiliko ya tabianchi yalivyoathiri maisha ya watu kijijini pale. Wakati tukiwa wadogo na wazee wetu wanatuambia, zamani tulikuwa na two harvest seasons, kulikuwa na mvua za vuli zinanyesha, watu wanapanda mahindi, ikifika February March wanavuna, ndio masika tena wanapanda, ikifika June July wanavuna tena. Lakini sasa hivi barely unapata one rain season kwa mwaka, barely. Kuna wakati mwingine inatingisha mpaka hata misimu miwili, yani mvua za kubahatisha. Kulikuwa na nyani, mimi kijijini kwetu tulikuwa na bustani nje, nyani wanatoka milimani wanakuja wanaiba matunda kwenye, tunafukuza watoto, tunafukuza nyani bustani. Hao nyani wamepotea, hawapo. Ifika kipindi nyani badala ya kula matunda wanaanza kula kondoo. Can you imagine? Wakawa wanakula makondoo, wanakula nyama sasa. Lakini sasa hivi ukienda, hao nyani pia wamepotea. Na ningependa kupata maoni ya wataalamu kama kina Barwani, kwa sababu hii ni suluhisho yake itatokana na ni cross cutting, vitu vitagusa sekta nyingi nyingi, including haya mambo ya kuongezeka kwa idadi ya watu, ni jinsi gani yana contribute kwenye kwa sababu watu wanapokuwa wengi, rasilimali ni za kugombania, wanakata miti, wanafanya nini. Ningependa kupata maoni kidogo ya kitaalamu hapo, na pengine wataalamu wanajua zaidi, kusisitiza hiyo kwamba this is not just about climate, it's about pretty much everything else. Sekta mbalimbali zinahusika katika kutafuta suluhisho. Basi naomba kwa naona nataka kuniambia ni nyamaze. Haya, ngoja ni asante ni hayo tu. Nashukuru kwa kunivumilia sasa. Okay, asante sana Shangwe Beria kwa mchango wako muhimu sana. Na sasa ninaona kuna mikono miwili, lakini angalau tungerudi kwa watu wa mada ili tupate alafu Aisha Kumahani, Mishki amejiunga nasi pia tayari. Okay. Sawa, kwa hiyo kwanza in your program and scheduling. Sorry kwa interruption. No, hakuna shida. Kwa hiyo unaonaje, tuanze na Mishi ama tuendelee na watu wa mada wajibu maswali haya ama michango iliyotolewa? Bado alikuwa hana mic. Mishi, uko tayari? Karibu.
Asante. Pole sana. Mimi kwa kuchelewa. Pole na na kibaridi. Ndo linanipiga balaa. Yaani ndo nafika hata. Let me join in a minute. Sawa. Basi kwa muhtasari Mish Mwanahamisi Singano, karibu sana, amefanikiwa kujiunga nasi kwa sababu tulikuwa tunamhitaji tangu mwanzo, lakini alipata dharura na yeye mwenzetu yuko kwenye mkutano moja kwa moja wa 26 wa kuzungumza mabadiliko ya tabia nchi kule Glasgow. Kwa hivyo Mishi, tungependa kusikia kutoka kwako muhtasari kwa ufupi kuhusu mkutano huu wa 26 wa mabadiliko ya tabia nchi, na unamaanisha nini kwa nchi kama Afrika, kama Tanzania, na ushiriki wa rais wetu Mheshimiwa Suluhu Hassan kule, na hasa njia ambazo zitatumika kupambana na athari kwa jicho la kijinsia. Wewe una maoni gani kuhusiana na vipengele hivi vyote? Tulikuwa tunakungoja sana, mtu muhimu, karibu. Asante. So kwanza ni wasalimu kutoka Glasgow, ambako mkutano huu unaendelea, na huu ni mkutano wa 26 kama ulivyosema wa Conference of Parties, ambao ni decision making body ya UNFCCC, ambayo ni convention ambayo nchi yetu imesign pamoja na nchi nyingine 196 ambazo zimesign kwa sehemu ya hiyo convention. Kwa kawaida kila mwaka mikutano hii inafanyika, as I said, Conference of Party au COP tunavyoita, ni decision making body. Kwa hiyo bahati mbaya mwaka jana haukufanyika kutokana na janga la COVID. Sasa maana yake ni kwamba mkutano huu umekuwa mgumu sana, kwa sababu moja, kuna mambo mengi ambayo yatakiwa yafanywe maamuzi, lakini hayakufanywa mwaka jana kwa sababu ya kutokuwepo kwa mkutano huu. Kwa hiyo yanafanywa mwaka huu, lakini pia logistics, waandaaji, I think kuna maeneo mengi sana ya kiwandaji ambayo hawakuyafanyia kazi vizuri, kwa hiyo imekuwa ni shida. Delegates being it wa serikali wenyewe kama parties wanavyoitwa au observer, imekuwa ni shida ya ku access rooms na kushiriki moja kwa moja. Lakini pia na waandaaji wanasema hiyo ni kwa sababu ya kuminimize capacity ya watu kwenye vyumba, lakini kutokana na janga la corona, lakini matokeo yake ni kwamba ushiriki unakuwa mdogo wa watu kufanya maamuzi. So what kinachojadiliwa hapa kimsingi, as I said, mambo yanayojadiliwa ni mengi, lakini what is important kwa mwaka huu ni kutokana pia IPCC wali launch report yao ya sita ya assessment ya hali ya mabadiliko ya tabia nchi duniani, na kwa mara nyingine tena wakareconfirm kwamba pasi na shaka human activities ndio zinachangia mabadiliko haya ya tabia nchi. Lakini pia wakatoa mwelekeo kwamba trajectory ya science ikoje na kitu gani kinatakiwa kifanyike ili kuweza kuepuka calamity na hali ya dunia kiujumla ikoje. Kwa hiyo because of that, ajenda kubwa inayoangaliwa ni kuhakikisha kwamba tunafanyaje ili tuweze kufikia 1.5 degree ambayo IPCC inashauri kwamba ndio target ambayo inabidi tuwe nayo, na kwa nchi nyingine kwa mfano tayari imeshafikiwa na it's not enough. Wakati tuna nisemaje kwa Kiswahili, kama maandalizi kwa wale ambao walifuatilia ile mkataba wa Paris, kuna kitu kilikuwa kinaitwa INDC then, intended national contributions, ambazo baada ya mkataba ule wa Paris kufikiwa na kukubaliana zikabadilishwa jina zinaitwa national contribution NDC, ambazo kila nchi ilikuwa inasema kwamba sisi tutafanya hiki ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa ukiangalia zile NDC zote ambazo zimewekwa na nchi mbalimbali kwa hiari yao,
ukijumuisha kwamba hayo yote wanataka kufanya, je, yanaweza kutusaidia sisi kufika kwenye lengo lile tunalolitaka la kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, science inatuambia kwamba hazifiki. Kwa hiyo moja ya majadiliano yanayofanyika hapa makubwa ni kushawishi serikali iweze kuhakikisha kwamba wanafanya zaidi ya vile ambavyo waliweza walisema watafanya, ili tuweze kuepuka na majanga yanayotokana na tabia nchi. So I think pretty much here in the overview, lakini sasa kwenye huu mkutano tuna negotiate pia kama blocks. Kwa hiyo kwa mfano mwaka huu na miaka michache iliyopita, grupu la Afrika au nchi za Kiafrika wakiwa kwenye grupu lao la African Group of Negotiators AGN wamekuwa na agenda za ziada ambazo walikuwa wanazifuatilia sana. Kwa hiyo agenda ya kwanza ni kutaka kupatikana kwa Afrika au kujulikana Afrika ijulikane kama nchi yenye special need na special circumstances. Lakini agenda ya pili walikuwa wanapigania ipatikane kwa global adaptation goal, kwa sababu zaidi ya hizo bilioni 100 ambazo nchi zimekubaliana kuzitoa ambazo hazijafikiwa, na ni moja pia agenda kuhakikisha kwamba nchi wanarecommit kuzifikia hizo. Lakini hata hizo ambazo zinatolewa, nyingi zinaenda kwenye mitigation, ambazo zinaenda kwenye developing countries na haziendi kwenye adaptation. Kwa hiyo adaptation napata kama 25% hivi, na nyingine 75% kama inaenda kwenye mitigation, na sisi wa Afrika tunafanya zaidi adaptation kuliko mitigation. Kwa hiyo walikuwa wanapigania kupata global adaptation goal, na ambapo kwa mpaka leo hii negotiation hazionekani kwenda upande wetu, na specifically pia kwenye special circumstances ya Afrika negotiation hazionekani kwenda kwenye upande wetu. African Group of Negotiators wanapata position kubwa sana kutoka magrupu mengine. Kwa hiyo we are not, as of now, tunamaliza wiki moja kesho, hatuna matumaini sana kama tutapata kile tunachokitaka. Kwa hiyo kama leo hii mchana na jioni tulikuwa tunaongea na African Group of Negotiators kwenda kwenye strategy ya pili, at least kupata recognition ili haya mambo yaweze kujadiliwa kwenye COP na kuja ambayo itakuwa hosted Egypt. I think labda niishi hapo kama kutoka kuna swali. Yes, umegusia kuhusu swala la jinsia. Mwaka COP iliyopita 2019 Madrid ilifanya decision kwenye kuhakikisha kwamba kunapatikana usawa wa jinsia kwenye mambo ya kutunza mazingira. Kwa hiyo waka adopt decision on what we call enhanced Lima Week program on gender action plan au GAP. Na baada ya hiyo decision ku adopted, then ikaanza kufanywa kazi. Kwa hiyo ni decision ambayo itakayofanya kazi kwa miaka mitano. Na bahati mbaya sasa ndo tena COVID ikaingia. Kwa hiyo mambo mengi ambayo yalikuwa yamefanywa kama kuhakikisha parity kwenye wakilishi kwanza wa wakilishi kwenye hii mikutano, kwenye delegations za serikali, lakini pia kwenye kuongeza capacity na zaidi kwenye kuhakikisha kwamba fedha zinazotengwa kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi zinawafikia wanawake, na miradi inayotengenezwa ina advance gender transformative outcome as well. Sasa mengi haya kufanyika kutokana na hali iliyokuwepo, na because of that kumefanyika review na team sasa au parties wana negotiate decision ambayo inatakiwa itoke kwenye COP hii. As I said, kukuangalia decision ambazo wamemaliza the last informal leo, na we are hoping, kwa sababu muda tulikuwa tumepangiwa ulikuwa tumalize paka leo kuwe na decision, lakini kwa sababu nchi zimeshindwa kufikia makubaliano, kwa hiyo decision zimepropose, we are hoping kwamba the presidency wataruhusu negotiations ziendelee tena next week ili nchi wakubaliane. Lakini kumekuwa kuna upinzani mkubwa hasa kutoka nchi zinazoendelea wakitaka decision ya mwaka huu iwe very technical conclusions,
wakati nchi kama za Kiafrika na nchi za Latin America wanataka kuwa kuna strong political decision ili nchi zisitumie janga hili la COVID kama uchochoro wa kutoku advance commitment ambazo ameziweka. Kwa hiyo, we are hoping kwamba secretary atataka consider na negotiation zitaendelea next week ili kuweza kupata good and strong decisions kwenye masuala ya jinsia as well. That's all from me. Asante na poleni kwa kuchelewa. Asante sana Mwana Hamisi Singano, mwana feminia kindakindaki na mdau wa maendeleo ya wanawake Afrika, kwa muhtasari wako, kwa sababu wewe uko kule live, kwa hiyo tumejifunza mengi zaidi kutoka kwako, na pole kwa mkutano siku ndefu, lakini bado ukapata nafasi ya kuja kutupa muhtasari. Tunashukuru sana na tumejifunza mambo mengi, kwamba kuna changamoto, ingawaje inaonekana nia ipo na mazungumzo ni kitu kizuri, kwa sababu watu wanapobadilishana mawazo basi wanabadilishana pia na mbinu ya namna ya kukabiliana na matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi kwa uzuri zaidi. Basi sasa ningewakaribisha watoa mada kwa kuanza na ndugu Edmund Mabuye ili waweze kujibu ama kutoa maoni yao kuhusu michango na maswali kadhaa kutoka kwa wadau hapo kabla. Kwa hivyo nianze na Dr. Edmund Mabuye. Karibu sana kama una mchango ama la kujibu kutokana na michango ile ambayo ilikuwa imepita. Karibu. Asante ndugu mwezeshaji. Mimi sina cha kuuliza, lakini maoni tu ni kwamba katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, moja ni kwamba lazima nchi zinazoendelea pia ziweke vipaumbele katika kutengeneza mikakati ya kukabiliana na changamoto hizo kutokana na vyanzo vya ndani, kwa sababu kama ambavyo wengi wamezungumza, kitu kikubwa ambacho kinatokea pesa hizi za kuomba yamkini hazitakuwa endelevu hasa, lakini tukiweka mbinu mbadala na mikakati mbalimbali ambayo ni local driven inaweza kuwa na manufaa makubwa zaidi kuliko kutegemea vyanzo vya nje. Yep, asante sana Dr. Edmund. Nilikuwa sijamaanisha kama wewe una swali, bali kama wadau walio kwa wamezungumza kabla wachangia mada, kama kwa na jambo ungependa kujibu moja au kulitolea ufafanuzi. Kuna maswali mengi ingawaje yalikuwa zaidi yanaelekea kama kungekuwa na viongozi wa serikali, lakini hatuko nao, tunao wataalamu kama wewe. Nilikuwa nauliza kama una mahali pa kuchangia au kujibu ama kufafanua kutokana na michango yenu. Kwa maana ya kwamba sikupata swali specific ambalo naweza nika yeah. Kama liko specific then naweza nikuchangia. Yeah, hakukua na swali specific, bali tu ni kama ni kwa ujumla, kwa sababu inaonekana wengi si maswali bali mchango na kuchanganyikiwa. Niko tayari kuchangia. Yeah, okay. Karibu Dr. Baruani Mshale. Yeah. Shukran sana. Naomba tu nisisitize kwamba huwa situmii sana hiyo doctor. Ukiniita Baruani baru inatosha kabisa. Haya. Mnanisikia? Naam. Yeah, ndio tunakusikia, endelea. Yeah. Okay. Nina vitu kadhaa ningependa kuchangia na vingine nitachangia kwa ajili tu ya interest ya wengine ili kuweza, naamini naweza kachangia katika kufuatilia mjadala unaoendelea. Labda nianze, Mishi amezungumzia kwamba nchi za Kiafrika kwa mfano sisi tuko zaidi kwenye mitigation, kwenye adaptation, wakati nchi ambazo zimeendelea zenyewe zinajikita zaidi kwenye mitigation. Labda nifafanue tu kwa haraka kwa faida ya wengine ni kwamba mitigation na adaptation ndio kama mikakati mikubwa miwili ya kuweza kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mitigation maana yake ni kwamba ni kuweza kuzuia ama kupunguza kiasi cha zile gesi ambazo zinasababisha mabadiliko ya tabia nchi.
na kwa sababu nchi zilizoendelea ndizo ambazo zinatoa zinaemiti zaidi hizo gases, kwa hiyo ina make sense kwa wao kufocus zaidi katika mitigation from that perspective. Lakini vile vile tunapozungumzia adaptation manake ni kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ambayo tayari yanatokea. Regardless kama wewe umesababisha hizo emissions ama ukusababisha emissions, lakini unakabiliwa na zile athari. Athari hizo zinaweza zikawa kwa mfano mvua za mafuriko, joto linaongezeka na kadhalika. Kwa hiyo sisi nchi ambazo zinaendelea ama nchi maskini, we are not responsible na kusababisha a lot of those emissions, lakini kwa sababu mbalimbali sisi ndio ambao tunaathirika zaidi. Kuna geographical reasons kwamba unapokuwa katika tropics ndio athari za mabadiliko ya tabia nchi zitaonekana zaidi, lakini nchi maskini ina maana uwezo wa kukabiliana na hizo athari unakuwa ni mdogo, wakati nchi ambazo zimeendelea uwezo wa kukabiliana na hizo athari zikitokea, kwa mfano zile typhoons sijui zinapotokea Marekani, wanaweza kuwasaidia wananchi wao vizuri zaidi ukilinganisha na nchi maskini, nchi kama Tanzania. Kwa hiyo kwa wao ndio maana ina make sense wanaendelea kutumia nguvu yao kupigania zaidi mitigation kwa sababu inawafaidisha wao. Na kwamba katika hiyo mitigation wanacho argue ni kwamba ili wao waweze kuadopt hizo clean technologies, waweze kubadilisha uzalishaji katika viwanda vyao, there is a cost implication ya wao kuabandon zile technologies ambazo wanazitumia sasa hivi na kuadopt hizo ambazo ni new cleaner technologies. Kwa hiyo ndio maana wanataka walipwe. Na ndio maana katika hizo pesa zikikusanywa kama ambavyo Misha amesema 75% wao wameweza kuipigania waipate wao, kwa sababu wanaendelea kuargue kwamba watamitigate, watazuia mabadiliko na athari zitakazokuja kutokea miaka mingi inayokuja. Na wao kwamba wana incur hizo economic cost kwa kuswitch from the current technology, the conventional technologies to cleaner technologies. Wakati sisi, ina make sense kufocus katika adaptation kwa sababu emissions zetu ni kidogo sana. It is insignificant. Sikumbuki the figures, but it is negligible. Ukiangalia Africa, south of the Sahara, ukiondoa South Africa, nchi zote zilizobakia combined, the emissions ni insignificant. Kwa hiyo ukitumia tena resources zako kushughulikia mitigation badala ya kuangalia namna gani watu wako unaweza kuwasaidia kukabiliana na athari ambazo tayari zinajitokeza, it doesn't make sense. Lakini kwa sababu tunazidiwa hizo negotiations powers, ndio maana kiasi kinachokuja kwenye adaptation kinakuwa ni kidogo. Hilo la kwanza. La pili, Shangu ametoa mfano wa kinachotokea huko Upareni. Profesa Mark Mwandosia na wengine walishafanya tafiti kipindi cha nyuma sana, na tafiti nyingine zimekuja zimefanyika na zimethibitisha hilo kwamba kwa nchi kama Tanzania ambayo ukiangalia jiografia yetu kuna maeneo ya nchi ambayo kuna misimu miwili ya mvua, bimodal rainfall patterns, na kuna maeneo mengine ya nchi kama sehemu za kati kwenda magharibi ukiexclude Kigoma zenyewe zinakuwa na msimu mmoja wa mvua, unimodal rainfall patterns. Mabadiliko ya tabia nchi katika huku kwetu tafiti zimethibitisha kwamba yale maeneo ambayo yanapata misimu miwili ya mvua, kiasi cha mvua inayonyesha kitaongezeka. Wakati yale maeneo ambayo yanapata msimu mmoja wa mvua, kiasi cha mvua inayonyesha kitapungua. Lakini pia kuna mabadiliko mengine kwamba kuna kubadilika ile seasonality. Mvua inaweza ikanyesha kubwa sana ukiipima ndani ya mwaka mzima, lakini imenyesha off season. Kama ilikuwa inatarajiwa ianze mwezi wa pili au wa tatu, unakuta kwamba labda imeanza mapema na ikanyesha nyingi katika muda wa siku chache. Halafu kwa sababu bado wakulima wetu, wananchi wetu, wafugaji wetu hawajaadapt na namna ambavyo mvua itanyesha sasa, ndio maana wanajikuta kwamba they are caught unaware and prepared kukabiliana na hayo mabadiliko. Lakini ingewezekana kabisa, kwa sababu tunajua hizi trends zinapobadilika, kama kungekuwa na kwa mfano uwekezaji zaidi katika kilimo cha umwagiliaji, ina maana yale maji ambayo yanashuka kwa wingi katika muda mchache, kama ingeweza kuwa trapped, ingeweza kusaidia. Na haya sio mageni, haya ni masuala ambayo watu wamesha ya experiment, wamesha yaelezea,
lakini bado inakuja tena hapo hapo kama ambavyo wengine wamezungumza hapa kwamba hata hizo pesa za adaptation zikija au za mitigation zikija haziwafikii walengwa wale ambao wanaathirika. Zikitoka katika mashirika hayo makubwa, international organizations, kuna experts wao watalipwa, kuna ambazo zitabakia katika mataifa yao, kuna national organizations, kuna serikali, kuna gharama nyingi sana, pesa nyingi sana itaishia huko kwenye administration na nini, na sio kwenye zile actual experimentation ambazo zinaweza zikamsaidia mkulima ama mfugaji wa eneo fulani kuweza kuapply technology itakayomwezesha yeye kuweza kuadapt. Kuna ziko so many, kama alivyosema Mary kwamba hizi solutions ziko nyingi, lakini ile will at the national level ya kuweza kufanya kile ambacho kinatakikana bado haipo, haipo kabisa. Alafu la mwisho ambalo ningependa kuchangia kidogo, tunapozungumzia mabadiliko ya tabia nchi, halafu tuna lump in na masuala mengine ya mazingira kama sijui plastic na nini, they are not that related. Yeah, they are not that related. Halafu ni tofautiane kidogo na Dr. Edmund kwamba tuangalie bila kutegemea wengine misaada kutoka nje, sisi tunaweza tukafanya nini hapa. Local solutions to global problems, it's very unfair. This is climate injustice. Climate change impacts zinatokana na athari ambazo ni global. Someone somewhere ndo ametusababishia hili tatizo. Kumlazimisha yule mtu at a particular location ambaye ndio anaathiriwa kwamba aanze kujiangalia na kujitathmini na aweze kufund na kufanya nini, that is unfair. It is injustice. Yes, it is very difficult to pinpoint exactly athari zinazotokea kule upareni ni a result ya emissions za yupi kati ya China, sijui Australia, Marekani, etc. That is not possible kwa sababu hizo gases zikienda kwenye atmosphere zitachanganyika huko, zitasukumwa na upepo na mgandamizo, etc. Na wanatumia hiyo kama excuse. Lakini localizing global problems is not a fair solution here. Na field ya climate justice, climate injustice, imenielezea hilo vizuri sana for the past 15, 20 years. Naomba nikomee hapo kwa sasa. Asante sana Barwani kwa mchango wako na maoni yako na masahihisho. Yeah, inawezekana wengi bado hatujajua hizi mbinu kwamba zinaweza kushuka chini kiasi gani kuhusu kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano, kuweza kutenganisha taka za plastiki au chakula au nini. Kwa hiyo kila kitu kienda mahali pake, maanake utapunguza kwa mfano uchomaji taka au plastiki kwenda baharini ambayo baadaye, au kwenye mazingira ambayo inachafua ama inakutana na jua kali, inatengeneza hewa chafu na mambo kama haya. Lakini basi tunahitaji zaidi kujifunza kwa wataalamu kama nyie, kwa mwananchi wa kawaida anaweza kufanya nini, vitu vidogo vidogo ambavyo vinasaidia kutunza mazingira yake, ambayo kwa ujumla kama kila mtu akifanya ndio mazingira yote yatakuwa salama na hewa safi. Basi bado kuna mikono imenyoshwa na Ashura, my laptop yangu inazima in no time, so I just need maybe 1 minute also, just that. Of course, yeah. Karibu sana Mary. Kama una mchango wa maoni na I hope unaweza kuchaji ili uendelee kuwa na sisi, lakini karibu sasa. Yes, I'm trying to do that. Nikaona inaweza ikazima nikiwa katikati hapa. Na just to add, chokuwa naongelea Barwani kwenye hiyo emission contribution ya Africa less than 4%. Yani ikienda ni kama 3 point something hivi, wakati mataifa mengine kama China na wenzao wanaenda kwenye 20 plus 25 plus percent mpaka wengine 30. Kwa hiyo contribution yetu ni ndogo sana. Na pia kama nilivyosema mwanzoni, I think climate change ni kati ya zile shida ambazo huwezi kusema it's only me who's going to work to bring the changes. You need everybody. Lakini sio tu you need the everybody, unahitaji pia kila mmoja kujua anachangia kwa kiasi gani. Na I think we can only start seeing changes na results pale ambapo
kutakuwa kuna utayari wa ku actually ku deal na what is going on right now, kwa sababu kwa sasa tuna tukija mfano tukiangalia kwenye most of the projects ambazo tunazo kwenye climate change, nyingi zinawaambia watu, especially watu maskini tukiongelea kwenye ngazi zetu za nchi, lakini kimataifa ni mataifa maskini of what not to do, lakini is very less on what the big people should do or can do. So I think solutions are only 90% don'ts, lakini bila ku provide alternatives inakuwa ni shida kidogo. So I think the first thing is, and me, I have no problem watu kukutana every year, kukua kuna mkutano globally wanajadili climate change, lakini when you see the frustrations kwa wale viongozi walipokuwa wanaongea, hasa ukimwangalia Mia alipokuwa anaongea na wengine, then you see maybe hata hii the global stage needs to look into self, into itself, alafu ijione do we need this stage, na kama tunahitaji stage inatakiwa iweje, iwe na sura ipi, kwa sababu pia I think ina frustrate more ukiona kwenye global stage ambayo unategemea uone solutions, unaona kabisa kwamba the passion ambayo inaonyesha kwamba they are frustrated kwa sababu they are not seeing actions, they are not seeing results. Na bahati mbaya zaidi ni kwamba what you are seeing kwenye global stage is what comes on kwenye national level pia. You see a lot of talks and a lot of presentations, but you don't actually see actions happening. Hauoni usishwaji wenye tija, unaona usishwaji wenye kutik kwenye kutiki box. And I think for climate change, tumekuwa tukitiki box for a very long time, na we can see mpaka sasa hivi kwamba it has not been helping kabisa, na haisaidii na haitatusaidia. So unless tutaondoka kwenye kutick box na actually kukaa chini na kwenda kwenye action, na hizo action to, ni kwa bahati mbaya ni kwamba tutake tustake, lazima kuwepo na utayari wa kisiasa ndio taweza kuona matunda yakitokea. Kwa hiyo tunahitaji kabisa kabisa utayari wa kisiasa kwenye kubadilisha mambo, lakini utayari huo pia usiendelee kuwa story ambayo tumezoea, ambazo ni watu wa chini na maskini tu wanaambiwa, wanapewa list ya usifanye hiki, wakati tunawapa zero alternatives. Na kama kuna alternatives, ni zero alternatives ambazo inabidi wasilipie wao, ambayo inaongeza mzigo wa gharama na mzigo wa maisha kwao. Kwa hiyo wengine wanajikuta katikati, wanashindwa, wanarudi kwenye njia za zamani. Na watu wengi wa hali ya chini wamejitahidi, kama ambavyo pia mataifa ya chini maskini kama yetu yanajitahidi kuingia na mataifa yaliyoendelea. So lazima kuwepo na well coordinated and agreeable solutions on the global stage ambayo inakuja kusolve local problems, rather than kufikiria kwamba kila taifa litaenda lenyewe hivyo hivyo kidogo kidogo afu litafika. Lakini pia ndani ya taifa, kwa kufikiria kwamba ukiwaambia wakulima kule sijui lima mpaka hapa, sijui kimwambia mfugaji fanya hivi, ukamwambia mtu mwingine usikate mti, kikata mti panda mti, yeah, italeta matokeo, lakini haitaleta matokeo tunayotaka, kama ambavyo tukiamua kama taifa tukawa very serious, tukawa na actionable things ambazo ziko zina political backup and including will, tutaenda zaidi. Lakini hivi kama tutaendelea hivi, tutaendelea sana kupresent, lakini tutakuwa bado tunaona kwamba mambo ni yale yale. Na mbaya zaidi ni kwamba wanaozidi, ikitokea maafa kwa watu wengine kwa madaraja yao, itachukua muda mrefu kabla hawajaona uzito wa maafa hayo. Lakini kwa wale watu maskini, watu wa pembezoni, maafa athari wanaziona mapema zaidi kulinganisha na watu wengine. Wengine utasema hamna mvua, lakini sajabu uhitaji mvua kipi? Kuna joto sana, lakini probably haikusumbui sana. Lakini kuna watu wengine hivyo vitu vyote vinaenda kwenye maisha yao, zinaenda kwenye mifuko yao kila siku. Kama uwezi kuvuna maji ya mvua, hakuna kilimo cha kumwagilia, mkulima anaifeel, mfugaji anaifeel, kuna watu wengine pia wanaifeel, lakini watu wengine itachukua muda. So unless tutaanza kuifikiria kama a global problem ambao needs a global action, serious one, active actions, na national, serious national actions ambao zinalink kwenye global, wote tukiongea lugha moja, tutaendelea sana kupresent na kupigiana makofi. Asante. Samani, naomba niongezee kidogo tu. Kuna hoja moja nimeikumbuka wakati anazungumza Mary nime. Okay. Yeah. Nadhani Shangwe aligusia kwamba tunaweza tukafanyaje ili kuweza kuwashawishi wale ambao wako responsible na hili tatizo waweze kuweza kuona their commitment. Kuna mtu aliwahi kusema kwamba Marekani kwa mfano itateka action only when Manhattan is submerged. Ile sea level rise ikapelekea Manhattan ikazama chini ya bahari, basi pale Marekani inaweza ikawa serious. What that means ni kwamba kama hatutaweza kulink na kuwaonyesha kwamba
hizi athari mabadiliko ya tabia nchi hayatuathiri tu sisi tulioko katika nchi za tropics, nchi maskini, lakini hata wao wanaweza wakaathirika na athari ambazo zinatokea huku kwetu. Inaweza ikawapush wao kuweza kufikiria solutions ambazo wanaweza wakazitake. Mfano mrahisi ni watu ambavyo wanapanda majahazi yale kuvuka Mediterranean Sea kwenda Europe kujaribu bahati zao katika maisha. Ile ikiwekwa kwamba ni kutokana na political instability, sijui civil wars, sijui na nini, isipokuwa linked na masuala ya climate change, bado European countries zinaweza zisitake actions. Lakini watu wengi zaidi kutokana na shughuli zao za maisha za kila siku kuathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi, kilimo hakiwezi kuwakimu tena kwa maisha yao, wanajikuta kwamba wanataka kuzamia kwenda Ulaya. Tatizo linaongezeka Ulaya. So if we can use those kind of narratives and evidence ya kuonyesha kwamba msipotusaidia sisi kutatua tatizo ambalo nyinyi mmelisababisha, tutakuja huko kwenu. Na climate refugees wameshaanza kuonekana. Ni kiasi kutoka kwenye sisi kulialia, lakini kujaribu kuonyesha kwamba sio peke yetu ambao tutaathiriwa, na we have a voice na tuta demand ili na wao waweze kuteka action. Lakini jitihada za mwanzo ambazo ilikuwa ni za kuomba huruma, kuomba msaada zaidi na kuzidi kuwapa wale powers, hazikuwa zikizaa matunda. Asante. Asante sana Barwani kwa mchango wako, na ninaona pia Mishi ameonyesha mkono. Karibu sana Mishi kwa ajili ya mchango wako tena. Asante sana. Nilikuwa nataka niongezee hapo alipomalizia Barwani kwamba kwanza ni acknowledge kwamba a lot of work has been done. I think sasa hivi narrative angalau kwa hawa wanakuja hapa imeanza kubadilika. Yani you feel kabisa kwamba nchi zote zinakubaliana kwamba tuna shida na tunatakiwa kuisolve hii shida. The how ndo hapo tunapoachana. Na ukiangalia kwa mfano nchi zinazoendelea, ambayo hii imekuwa mimi ni frustration yangu, kwa sababu nchi kama kama Marekani, nchi kama Saudia, ambao wao uchumi wao unategemea oil. Yeah, Saudia mara nyingi wakija hapa wanaleta delegation ya watu 300, watu 400, kwa sababu wanajua kabisa kwamba hii ni important space, kwa sababu chochote kitakachoamuliwa ambitious kitawaathiri wao. Yeah? Lakini sisi Tanzania tunaleta labda delegation ya watu 10. Yaani kwa mfano, yeah? Na katika hao watu 10 kila mtu yuko busy kwenye mambo yake. Kwa hiyo unakuta hata sasa inapokuja kwenye ile space ku compete wao na wao wanaleta, yani wanajua kabisa kwamba sisi tunaenda, tuna strategy, tunaenda kupata as minimal commitment as possible, and they are bringing the best mind kuja ku make it minimal commitment. You get what I mean? Wakati sisi tunafanya kuja kopo ni rotation, ni favor kwamba mwaka jana alienda yule, mwaka huu tumpeleke huyu, na mwaka huu kuna safari. Yeah. Kwa hiyo ikifika hapo tunashindwa. Kwa hiyo mimi nafikiri pia kuna soul searching kwa sisi wa Afrika, tunachukulia haya tunachukulia huu mkutano kwa maana ya conference kwa uzito kiasi gani. Are we bringing our best mind hapa kuja ku negotiate to get the most out of it, au ni mkutano mwingine tu ambao watu wanachaguana, watu wanakuja and that's it, na as the result kila mara tunashindwa ku argue kwa sababu we are not in the tole. Mimi mfano jana jioni co-facilitators wanaofanya agenda walita informal consultation kwenye ile mkutano, everybody showed up, lakini African group hakukuwa na hata moja aliyekuwepo, kwa sababu mkutano ulikuwa ulikitwa emergency meeting saa moja jioni, ili pati za kubaliane kwamba watu wametoa text, nini kitakuwepo, nini kisichokuwepo kabla hajaenda kwenye official meeting.
sasa huku watu wamekuja najua mimi kazi yangu inaisha saa 12 naenda zangu nyumbani watu wameondoka wengine watu wamekuja wamejadiliana kwa hiyo mnapokuja leo kwenye formal meeting tayari watu wameshaka deal watu wameshakubaliana on a position life goes on so I think there is a lot of on us as well na I think moving forward hilo ninalosema kama la finance kwanza nikubaliani kabisa na baruani kwamba hizi pesa zinazotolewa so misaada and we have refused that language kwamba this should not be a charity hawa watu wanalipa kwa kuharibu mazingira kwa sababu sisi we are carrying the burden ambayo hatukisababisha na sisi tuna haki ya kuendelea na tuna haki ya kutengeneza kuwa kwenye mazingira salama and it's them who have destroyed this environment so huku the term wanayotumia inaitwa contribution rather than a donation au sijui kubeg is their obligation literally kulipa na ndio maana kwenye protocol wamegawanya nchi kwenye hizo annex 1 ambazo they are technically and legally binded to pay kwa kuhifadhi mazingira na wengine annex 2 they can contribute na annex 3 they don't have an obligation to do so kwa hiyo I think tuondoke hapa kwenye kufikiria kwamba hawa wanatusaidia wanatupa favor because it's not a favor na tuna wajibu wa kufanya hivyo changamoto iliyotokea ni kama I think Barwana amesema na Mary pia kwamba hizi climate finance zilikuwa zinatajwa yani kila kitu ambacho mtu anaweza kufanya wanaweza wakasema kwamba that is our contribution to the climate finance kwa hiyo moja conversation ambayo inaendelea hapa ni Africa group na nchi zinazoendelea wameungana wanataka kuwa na definition of what is climate finance ili hizi nchi zikiripoti kwamba mimi nimetoa tayari contribution yangu ili kufikia 100 billion tunajua kabisa kwamba zimeenda wapi lakini sasa hivi the private sector akija huku akija sijui kufanya nini wanasema hiyo ni climate finance order is climate finance sijui nini everything can be dumped in as a climate finance kwa hiyo kumekuwa kuna a lot of double counting kuna a lot of recycled commitment kuna a lot of commitment ambazo hazihusiani kabisa na mazingira lakini wanasema kwamba we have already done it kwa hiyo negotiations zimeanza za kuangalia kwa sababu hii pledge au commitment ambayo ilikuwa ni gentleman commitment $100 billion is supposed kuisha 2024 kwa hiyo mkutano huu umeanza majadiliano informals kuangalia kwamba tunawekaje sasa process ya kuweza kwanza kudefine lakini pia kupata finance goal ambayo it speaks to the need za watu lakini pia it speaks to the actual cost ya kuhifadhi mazingira yetu we are hoping kwamba kama kila kitu kitaenda sawa labda mkutano huu utatoka na roadmap on how we can now start the process of developing a new finance commitment goal with expectation kwamba that can be done can decision can be done in 2024 but the process of setting criteria definitions and prerequisites and starting negotiation is ikaanza mkutano thank you Asante sana Mishi kwa mchango wako muhimu. Na kweli hapa kuna swala la kujitafakari kama tunavyoenda kwenye mikutano mikubwa kama hii ni kwa ajili tu ya kuonekana kwamba umeenda kwenye mkutano kama wanavyosema sasa ni zamu yako lakini ama je hasa kushiriki kikamilifu na kujipanga na kuwa na mikakati na maazimio na kupeleka timu ambayo wana nguvu ya ushawishi ili kuhakikisha kwamba vile vipaumbele vyetu vinashika hatamu na mambo kama haya. Kweli ni changamoto ambazo tunatakiwa kuzifanyia kazi sisi wenyewe hata kabla kukimbilia kwa watu kuomba msaada. Basi muda unatutupa mkono sana, lakini ninaona kuna mikono ambayo wamenyosha muda mrefu, isije mikono yao ikakatika. Tungeanza na hao kabla ya kuhitimisha, na mikono hiyo ningependa kuanza na ndugu Doto Norbert kama bado uko hapa. Kama una swali au una mchango na kupatia dakika mbili karibu. Doto Norbert uko hapa?
Kama haupo, basi karibu dada Aisha. Kama Aisha hayuko, karibu Haidari Ben. Na mimi nitakumjibu Binadia alizungumza habari ya uchafu na nini kwenye beach za Zanzibar. Kwa hakika kuna kijana mmoja anaitwa Farid Himidi ambaye yeye ni activist na anafanya mambo mengi pale, mambo ya festival na nini, na anakuwa anakusanya vijana pale pale Zanzibar kwa kusafisha beaches Zanzibar. Na juzi nilizungumza naye na nikam introduce na rafiki yangu Mohamed Juma Abdallah ambaye ni director of Commissioner of Tourism, au anapata ku sponsors wa kufanya mambo kama haya. Kwa hivyo Wazanzibari wenyewe wanajitahidi, lakini wale administration the Zanzibar government, they are not take their own responsibilities. Kama huyu Farida anafanya kitu kama cha mchezo tu hivi, anakusanya watu vijana wake wanasafisha maplastic, wanaotoka mabichi pale Forodhani kote kule mpaka ni bila malipo yoyote, halipi hata senti moja. Kwa hivyo wananchi wanajua kwa Zanzibar beaches dirty. Hilo la kwanza. La pili, leo nilikuwa nikifuatilia sana na Congress of Social Democratic Party ambayo iko Gothenburg. Swedish Democratic Party ni watu ambao wanapenda kusaidia Finland, wanapenda kusaidia Tanzania, na wamekubali kutoa economic help assistance on that sphere, kuongeza zaidi, kwa wamepunguza sasa wanasema wataongeza zaidi kwa for the better environment of third world. Kwa hivyo Scandinavia they are trying their best to help, lakini nanyewe wenyewe vile vile mjitahidi kama alivyosema Binadia, mjitahidi. Na the government are responsible on that. Ikuwa mtu kama mtoto kama Faridi anafanya kitu kama hicho na hapati msaada wowote, na hapati nini, just to be appreciation. Mfano, kwa hivyo anavunjika moyo, lakini still hajavunjika moyo. I think once per 4 months anafanya kitu kama hicho. Kwa hivyo Nadia, I just tell you, I'm just informing you that there are some people who are trying to clean the beaches of Zanzibar. Nakumbuka siku nilokwenda kule ilikuwa 2000, na mimi nilikuwemo katika hiyo mipango yake ya Faridi ya kusafisha beaches of Zanzibar. Asante. Haya, asante sana Haidari kwa mchango wako. Na kweli inaonyesha kuna watu binafsi wanachukua hatua moja moja, lakini tunahitaji pia watu wengi kuchukua hatua nyingi. Kulikuwa na mikono mingine, kama Norbert Doto uko hapa, una nafasi yako ya kuzungumza nawe. Norbert Doto. Sawa, kama umetoka basi karibu Bi Aisha, una dakika moja tu, karibu. Asante Ashura, nitajitahidi. Mishi, nimekusikia. Asante sana kwa information zako uliotupa. Asante. Sema nakuja na swala baadaye. Nataka kusema tu kwa nchi zetu, nchi zilizoendelea zina yake, zilofanya, ziloharibu kama hizo COP. Na lakini na sisi tusijisahau, tuchukulie mfano kama Zanzibar. Uchumi wetu uloko based utalii. Hatujaamua tunataka quality au quantity na size ya nchi ndogo. Sasa hivi tumeingia tena kwenye uchumi wa blue ambao ni deep sea fishing.
Na vile vile kuna kitu kinaweza kuwa overfishing. Tuangalie na vile vile wale wa ambao wanapata mkati wao kwenye fishermen wadogo wadogo ambao hawezi kuafford mambo kama haya. Tutizame jingine ambayo vile vile immigration immigration including utalii. Ushaona magari yamezidi kisiwa chetu kiko flat, naweza kuendesha bicycle. Sisi tumekuwa na bicycle, kila mtu lazima awe na bicycle yake, wanawake wanaume, tumekulia namna hiyo. Recycling, majaya kwa kila pahala ambayo naweza kuenda vile vile kwenye fertilization, ni kitu kivizuri. Ni kwamba Waafrika tuna negligence ya kukosa kupenda nchi yetu na kupendana sisi wenyewe kuliko wenzetu walioendelea. Chukua mfano kama Noah alikwambia Mr. Ben Hyder, wao hawana industrialization kama tuseme nchi Marekani, lakini iko wako kwenye petroleum industry, lakini ni watu wa mwanzo wanosaidia. Sasa hii COP na ikisha tuchukulie mambo mengi naweza kuzungumza ambao wamejicommit, wanapenda sana nchi yao. Naweza kutajia vitu ambavyo vinaendelea kwenye mambo haya ya mazingira yanayofanyika kwenye nchi, manake unaweza kushangaa vitu vidogo tu ambavyo vina nini. Lakini swala langu ni kwamba hizi COP si haijaanza leo wala jana. Imeanza toka 1995 kama sikosei, COP1 ushanifahamu, kutoka Berlin, Geneva, Kyoto, whatever. Nataka unambie, hii inakuja, of course inakuwa lovo, sema climate finance na vitu kama hivyo. Unaonaje Tanzania commitment yake, pesa zimetoka nyingi, miaka mingi, za misaada na vitu chungu nzima, toka saivi inakuwa redefine your climate finance, lakini pesa nyingi zimetoka. Kwa hiyo nataka utuelezee toka COP1 mpaka sasa hivi COP26, na maana 26 meeting, important meetings. Kitu gani, commitment gani umeziona kwenye nchi yetu Tanzania? Asante. Asante sana Aisha, na kama hakuna mkono mwingine basi tunakaribia kuhitimisha. Na asante Aisha kwa swali lako kwa Mishi, nitalielekeza wakati pia akiwa anahitimisha sehemu yake na kujibu swali lako. Kwa hivyo tumefika mwisho wa mjadala wetu wa leo kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, hasa tukiangalia mkutano unaoendelea huko Glasgow, mkutano wa 26 wa mabadiliko ya tabia nchi, na vile vile tumetazama kwa jicho la kijinsia matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi, na namna gani tunaweza kuja na mikakati ambayo inajumuisha wananchi wote na wapembezoni, ili kuweza kufanya dunia kuwa sehemu salama kwa kila mtu, na sio kuzungumza vitu ambavyo vya kusadikika au ambavyo havitekelezeki, na namna gani kwamba tunaweza kuchukua hatua mtu mmoja mmoja, lakini pia zaidi tunahitaji utayari wa kisiasa, wa kiserikali, kufanya uwekezaji wa rasilimali za nishati mbadala kwa mfano, uelimishaji na mambo mengine kama haya. Kwa hivyo kwa kuhitimisha, ninawashukuru sana wachangia mada, wageni rasmi ambao mmedadavua mada hii ambayo ilikuwa inaonekana ngumu, lakini tulivyoendelea imeonekana ni mada rahisi na kwa kweli inamgusa kila mmoja. Kwa hivyo kwa kuhitimisha, ningependa kuwakaribisha wasemaji wetu muhimu kutoa maneno yao ya mwisho. Kila mtu atakuwa na dakika mbili, na kwa hivyo ningependa kuanza. Mary, kompyuta yako imeshazima? Sawa, itakuwa imezima. Basi nimkaribishe kwanza Dr. Barwani Mshale, una dakika mbili za kuhitimisha mjadala wa leo kabla ya kuendelea. Karibu. Asante sana. Mimi langu ni kwamba tuendelee kujifunza, kufahamu haya maswala. Tusije tukajikuta kwamba tunaelekezwa nini cha kufanya, kumbe kile tunachokifanya wala hakichangii katika kutatua lile tatizo. Inakuwa ndo hizo greenwashing ama brainwashing, kwa sababu hatujajibidisha kufahamu nini ambacho hasa kinasababisha tatizo na nini kinaweza kikawa utatuzi wa tatizo lenyewe. Hilo moja. La pili ni kwamba tuhoji hivi vitu, tukiletewa solutions rahisi rahisi za sijui tupande miti milioni ngapi, sijui nini. Tuhoji, sio nyakati zote
hizo ni true solutions, zinakuwa yani ni performances, performativity, lakini haziendi hasa katika kutatua lile tatizo. Na nimalize tu kwa kusisitizia kwamba kama alivyosema Mishi, tunapokwenda kudai mataifa yaliyoendelea kuweza kutugharamia, kutulipa, kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, ni haki yetu kutokana na historical injustices, current injustices, and the future injustices. Kama nilivyosema ni kwamba emissions zikiwa released sasa, athari zake zitaonekana miaka 20 mpaka 30 ijayo. Kwa hiyo vitendo vyao vya sasa vitaendelea kutuathiri miaka 20 mpaka 30 ijayo. Kwa hiyo they have committed injustices kwetu into the future, currently and historically. Kwa tunadai kilicho haki yetu na sio kuomba msaada kwao. Asante. Asante sana Dr. Baruani kwa mchango wako mahususi. Nimerudi. Okay, Mary, sawa. Tulikuwa sasa tunahitimisha mjadala wa leo na nilikuwa ninatoa fursa dakika mbili kwa waheshimiwa wetu wa wageni rasmi mliotusaidia sana kuelewa mada ya leo. Kwa hivyo nikakukaribisha Mary, sasa karibu dakika zako mbili. Wewe unahitimisha mchango wako vipi kwa kuhusu mada ya leo ya mabadiliko ya tabia nchi kwa Tanzania na kwa jicho la kijinsia? Karibu. Nadhani ni ambacho naweza nikamalizie ni kwamba tunajua mpaka sasa hivi mabadiliko ya tabia nchi ni nini, tunajua athari zake ni nini, na tunajua tunaweza pia tukaepukaje, lakini pia tunajua pia tunaweza tukapunguzaje. Kwa hiyo nadhani ni vizuri pia tuanze kuacha ku tick box, turudi kwenye kuleta solutions. Na kama ambavyo maeneo mengine, mfano kwenye mambo ya ubaguzi wa rangi, kwenye mambo ya kijinsia, kwenye mambo ya mateso, mambo ya vita, ambapo we shame, we name and shame, I think saizi pia na kama alivyokuwa nadhani ameongelea Mishi na watu wengine kwamba nadhani imefika mahali ambapo sasa we just need kuambizana usoni kwamba my friend, ongeza kaza mguu vizuri, kwa sababu you are part of this, you are one of the main reason. Kwa hiyo hata kama wewe ni mkubwa sana kipesa na kinguvu na nini, lakini katika hii you have a responsibility, na sio swala la kubembelezana. So I think we need to start naming and shaming. Now you can see it kwenye hizo hotuba nyingi kwamba kuna some naming and shaming, and I think we need to keep doing that, lakini at the same time tukikumbushana wajibu kwamba wana wajibu kwa dunia, kwa sababu unapojaribu dunia, that is being selfish, una wajibu wa kurekebisha pale ulipoharibu. Asante sana Mary kwa mchango wako na hitimisho la kuhusu mada hii ya leo. Sasa nimkaribishe Dr. Edmund Mabuye. Bado uko nasi? Kama Dr. Edmund haupo, nikukaribishe ndugu Joseph Ole Shangai. Nafikiri na yeye pia ametoka. Okay. Basi nikukaribishe mwanafeminia mwanahamisi Singano. Kulikuwa na swali kutoka kwa Bi Aisha. Unaweza kujibu hilo na pia kuhitimisha mada hii ya leo kwa upande wako. Na hivyo nakupatia dakika tatu. Karibu. Asante. I feel kujibu swali. Nafikiri kuna vipindi na vipindi ambavyo Tanzania imeplay a big role. Kwa mfano, Tanzania imekuwa mwenyekiti wa AMSEN kipindi cha Jakaya, ambao wao ndo walikuwa by extension waliongoza AGN. Tanzania pia Jakaya aliongoza Africa Head of the State Committee on Climate Change as a lead up to Paris. Kwa hiyo mchango wa Tanzania umekuwa kipindi kile ulikuwa mkubwa na ulikuwa ukionekana, lakini kipindi kile alichokuja Magufuli, I think mchango umekuwa mdogo sana. Na mimi ninachokiona, articulation zetu, yani bado tunalichukulia hili swala kimazingira sana, kwa maana kwamba ni swala la miti na misitu tu, na ndio maana hata umeona hotuba ya mama ilikuwa imejikita huko. Lakini mimi ningetamani kuona kwa mfano kuna utaalamu na
serikali ya Zanzibar kwa mfano inaleta powerful delegation kuengage kwenye mambo ya ocean, mambo ya hizo fedha na vitu vingine kama hivyo together with serikali ya bara. Lakini sasa hivi ushiriki wetu kwa kweli unapoa, to be honest. Na ya kuchangia, I think hapo mneno langu la mwisho, mimi ningetamani moving forward serikali yetu ithamini michango ya watu, yani kama Dr. Baruani hapo, ingekuwa serikali ingeiomba tuwaweza kwa mfano kamaambia tunamwomba Dr. Baruani aje kuwa kwenye government delegation, mimi naamini hata tuwaweza ingeweza kumlipia wakaje akaongea na wataalamu wenzie huko. Next tungekuwa tuna make progress rather than kuchukulia kwamba hili ni swala la serikali tu, kwa sababu nchi nyingine zina outsource capacity kutoka sehemu mbalimbali, kutoka academia, kutoka kwenye taasisi. Kwa mfano serikali ya Mexico ana negotiate gender anatoka civil society, kwa sababu amesema kwamba nyinyi ndio mko kwenye front line, ndio mnazijua issues, ndio mnazijua sisi tunawapa party badge tuwakilishe kwenye hili. Ani negotiate spini ni natoka wapu. Kwa hiyo ime outsource capacity, wakija pale sasa wana lead. Yani unaona kabisa kwamba sisi hapa kuna kitu kinafanyika. Lakini sisi ametoka amechukuliwa huko, na nikisema sisi sizungumzie tu Tanzania, nazungumzia Afrika. Amechukuliwa huko wizara sijui ya wapi, amekuja pale the first time, hajui hata kinachoendelea. It's really not good. Kwa hiyo nafikiri kuna wajibu wa sisi kama wa Afrika kwanza kuambia serikali zetu kwamba jamani, this is important. Yani tuna haki, tuna wajibu wa kuchukulia hili swala serious, na tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba we are investing on it, na kuwaleta society wote pamoja kwenye hilo. La mwisho nilikwenda kusema, lizungumzwa hapa swala la Baruani aligusia swala la migration, refugees wanatokana na climate change. COP for so long imekuwa ikipush kuhusu swala la loss and damage, kuwepo na specific resources na acknowledgement ya loss and damage, kwamba inafika mahala kwamba huwezi tena kuadapt kwenye hayo mazingira, inabidi ulipwe tu sasa. Na haya mataifa makubwa yamekuwa kidalidali sana hiyo conversation kuhusu loss and damage, wamekubaliana kwamba inafika hapo, lakini hawaoni kwamba walikuwa wana block kuwa na obligation. Sasa angalau mwaka huu conversation inaanza ku pick up. We are nowhere close, possibly to take like 2-3 years ku close, lakini angalau kuna conversation ya kutaka kuwa na mechanism, independent mechanism ambazo itakuwa ina support na kufinance loss and damage. Na nahisi nimeshasema mara ya mwisho, lakini naomba ya mwisho kabisa, to speak on Baruani, mimi nafikiri nchi za Kiafrika, as much as we are focusing on adaptation and rightfully so, lakini pia nafikiri kuna haja ya kuanza kuangalia na sisi pia tunapunguzaje emissions zetu, ili ziwe sisije zikapeak. As much as emissions zote za dunia, 80% of emissions zinatoka kwenye nchi za G20, lakini ukiangalia hizo trajectory emissions za Afrika, they're peaking fast as well. Kwa hiyo nahisi kuna opportunity ya kulipfrog development path, kama kuna fursa ya technology, kuna fursa za kinini, kwa nini tuende tukachome makaa ya mawe sasa, tusiende kwenye renewable energy for example. Kwa hiyo I wish nchi za Kiafrika pia zitaangalia kwamba, ili pia kupunguza hiyo divide kwamba global north only ndo wanafanya mitigation, sisi tunafanya adaptation, and that gap become wide. I think there is opportunity to leapfrog our energy sector na kupunguza carbon emission on our energy as well. I think that will be all for me. Asante sana kwa kunialika na poleni again kwa kuchelewa. Amna shida, wala hujachelewa, kwa sababu tumepata bado mchango mkubwa sana kutoka kwako. Asante sana Mishi kwa kuhitimisha na kwa kutupa muhtasari wa kile ambacho kinaendelea kwa Glasgow kuhusu mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi. Basi Isabel Lounge yetu ya leo inaishia hapa.
Natumaini tulioko hapa na ambao wanafuatilia mitandaoni tumejifunza kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na kitu gani tunaweza kufanya ama namna gani tunaweza kujiandaa ama tunaweza kutafuta taarifa. Kuna mmoja alisema ni muhimu sana kutafuta taarifa kwa sababu wakati mwingine tunachanganya mabadiliko ya hali ya hewa na mabadiliko ya tabia nchi, lakini kwa kiwango fulani vinashabiana na ni muhimu kuchukua tahadhari kwa namna yoyote vile. Kwa hivyo mimi sina la ziada, nawashukuru sana nyote kwa michango yenu, kwa watu wa mada na kwa waliouliza maswali na kutoa michango yao. Nikukaribishe Naj kama una neno la mwisho kwa ajili ya kuhitimisha, lakini kwa upande wangu nawatakia weekend njema na alamsiki. Asante. Asante sana Ashura, pia ningependa kuwashukuru wazungumzaji wetu wa leo, hususan Mishi kwa kukimbia sana na kuwahi hoteli ili kuweza kuja kuzungumza katika mjadala wetu wa leo, pia Baruani kwa kujaribu pia kadri ya uwezo wako, na pole kwa changamoto uliokuwa nayo. Pia ningependa kumshukuru Dr. Edward ambaye ni mara yake ya kwanza kuhudhuria Cyber Lounge. Karibu tena kama unatusikiliza bado. Na pia Joseph for jumping in for Baru. Nawashukuru nyote mlohudhuria, mlochangia katika mjadala huu muhimu ambao mimi pia nimejifunza mambo mengi, na natumai kama as individual tutaweza kuweka masikio yetu wazi na macho yetu wazi ili kujifunza zaidi, na mchango tu mdogo kama tulivyosikia hapa, hili si tatizo la mtu mmoja, hili tatizo linataka kuungana kama nchi, kama communities, kama watu, ili tuweze kulipatia suluhisho. Na kuwakumbusha tu kwamba katika mambo yanayoendelea huko Unguja kesho kuna shughuli kubwa, kwa hiyo rafiki yetu, dada yetu Zuhra Yunus anazindua kitabu chake kesho jioni saa 12 hapa Naj Media Center. Tutarusha live kutoka Golden Tulip kuanzia saa 12 za East Africa. Na pia Jumapili katika kipindi chetu cha Stone Town Cafe tutakuwa na interview na Zuhra Yunus. That should be interesting. Yeye amezoea kuinterview watu, kwa hiyo mara hii anakuja kwenye kiti kimoto na Ahmed Rajab. Na pia katika Cyber Lounge ya next Friday tutakuwa na Zuhra Yunus ambaye tutamkaribisha na kuweza kuchambua kitabu chake. Kwa hiyo matukio hayo matatu, tunawakaribisha nyote mnaotusikiliza na mnaotufuatilia, msikose. Asanteni sana, usiku mwema, na hadi kesho nawatakia kila la heri na weekend njema. Asanteni. Shukran sana. Santeni sana.